Pombe bwana kidogo zimpotezeshe kazi huyu binti Selina. Ni baada tu ya jana yake Selina kwenda kuonana na mwanaume wa Tania, ambaye Tania amempanga Selina aende akamwakilishe yeye. Tania hajapendezwa ama hajataka kuchaguliwa mwanaume, okay? Kwa hiyo ikambidi amchukue Selina ili sasa, kwa sababu ndo mara ya kwanza walikuwa nakutana, Selina ndo aende kule afu mwanaume ajue kwamba ndo Tania. Kwa Tania akampamba ovyo ovyo nini, na Selina amefika kule akaanza kujishebedua, pombe kanywa sana. Mwisho wa siku huyo mwanaume akamwambia kwamba ise binti, panda gari urudi nyumbani. Kwa hiyo binti akawa ameondoka kwa namna hiyo, lakini akiwa ametumia pombe kali sana, jambo ambalo limfanya alewe na akawa amechelewa sasa kuamka. Sasa ile kuamka ndo ikabidi afanye haraka haraka kuwahi kwa bosi, kwa sababu leo ilikuwa ni siku ya weekend. Hakukuwa na kazi, lakini ingekuwa ni kama kazini basi angeenda kule kazini. Sasa leo kwa sababu ni weekend hamna kazi, yani ofisi haijafunguliwa, kwa hiyo binti anatakiwa aende nyumbani kwa bosi akamwandalie chai. Kwa hiyo binti kafika kule, kaandaa mazagazaga yote, kila kitu. Sasa ile anaendelea kuandaa bwana, mlango ulikuja kufunguliwa. Kuna mtu aliyeingia hapo ndani. Selina alibaki akiwa ameshtuka sana. Sasa hapo ndipo tupoishia. Kwa nini ashtuke? Langu jina Lucas Lumba, simtarishaji Rita Story. Sasa Selina anaendelea kutuambia kwamba sijui hata niseme nini unielewe msikilizaji. Hivi unajua mtu aliyefungua mlango na kuingia ndani ni Mr. Enzo. Mshtuko niliopata kumuona Mr. Enzo akiwa kasimama mbele yangu, sijui hata nikueleze vipi, ila nilibaki yani kidogo nizimie tu. Sema kuzimia kukanisaliti. Sasa bwana, nilibaki na shangaa imekuaje awe pale, ila cha kushangaza yeye hakuonekana kushtuka. Kichwani nikajiuliza, ananikumbuka kweli? Maana haonekani kushtuka wala kushangaa kwamba kwa nini niko hapa. Niliwaza, na nilivyokumbuka namna nilivolembwa, ni wazi hawezi kunikumbuka, maana niliwekewa mikope, siji foundation, milipushado, nini. Kidogo nikashusha pumzi, ila bado nikawa na swali moja tu. Yeye ni nani hapa? Basi Mr. Enzo alinitazama, akasema ya kwamba wewe ndio mpishi. Kuulizwa hivyo nikajibu kwa upole tu, ndio ni mimi. Ajabu kumjibu hivyo, alikunja ndita kama vile hajapenda jibu langu. Hapo hapo akageuka nyuma na kuanza kuondoka. Alipopiga hatua kadhaa akasema kwamba niletee juisi mezani. Oh Mungu wangu. Alafu msikilizaji, nisahau kuweka juisi, lakini wait, huyu ni nani humu ndani? Mbona mimi simuelewi huyu? Ni nani humu ndani msikilizaji? Mbona tunaanza kupelekeshana hivi? Na hakuna mtu mwingine zaidi yake. Ina maana bosi hajarudi kama nilivyoambiwa, si ndio? Maana bosi atakuwa hajarudi. Na kama ndio hajarudi, je, Mr. Enzo ni ndugu yake ama nani yake? Niliwaza sasa nikiinuka na kuchukua jagi lenye juice na kupeleka dining table kama alivyonitaka. Sasa kabla hata sijafika dining, nikasikia akiongea na simu. Sauti yake ilikuwa ni nzito, yenye mamlaka na ukali ndani yake, japo haikutoka kwa makelele, lakini pamoja na kwamba alikuwa haongei kwa kupiga makelele, ila maneno yake alikuwa ni makali mno. Sikujua ni nini alikuwa anaongea, sikujua nani pia alikuwa anaongea naye na kumtamkia maneno makali vile, ila nilijisi kumwogopa kiasi fulani. Sijui kwa nini tu niliamua kusimama badala ya kusogea lipo meza. Nikaweka juice na kurudi jikoni. Kama mjinga tu nikasimama huku akili na mawazo vikiwa sasa vimesimama kwa muda huo. Sikufikiria kitu kabisa. Bahati mbaya sasa, Enzo alihisi uwepo wangu. Akageuka nyuma na kukuta nimesimama kama sanamu la posta. Aliniangalia kwa sekunde kadhaa na kukata simu bila hata kumtaarifu huyo anayeongea naye. Wewe, kwa nini umesimama hapo? Sauti ilitoka kwa ukali, kila kilicholala kikaamka. Sikujua hata nimeweka jagi saa ngapi, ila tu nilijikuta tu tayari nimesharudi jikoni kwa kasi ya 5G. I say, wengi likanifanya sasa niaibike vibaya mno. Sasa nilikuwa nafanya nini jamani? Nilikuna kichwa kama vile kimejaa chawa na kubaki tu najiuliza, hivi kabla hapa nilikuwa nafanya nini vile? Nilikuwa nakunywa chai na nimevunja kikombe cha watu. Taratibu niliinama na kuanza kuokota vipande vya kikombe kilichovunjika. Mara nikasikia sauti ya ukali ikisema ya kwamba, Henry, hivi unaweza kuniambia huyu mama anafanya nini humu ndani? Jamani, mama tena jamani. Mimi naitwa mama au kuna mtu mwingine zaidi yangu jamani, labda ndo anaitwa hivyo?
Nijiuliza kwa sekunde kadhaa, ila sasa nikasikia akiendelea kuongea. Wewe unaniuliza mama gani? Huyo anajiita sijina ni mpishi, ina maana umjui kwamba amejileta mwenyewe ama? Msikilizaji, wait. Kwanza ni mimi ndo naitwa mama ama? Huyu kaka nitake radhi jamani. Mimi ni mtoto mbichi. Tena mtoto wa juzi tu jamani. Ambaye hata dodo zangu bado hazijainama jamani, wala kuchuja. Ndo naitwa mama kweli? Haya ni madharau jamani. Tena madharau ya hali ya juu sana. Yaani hata kimwili changu ni kidogo na ni kizuri. Kwamba hajakiona hadi aniite mama. Mama kweli? Mama kweli? Sikupenda se. Na muda huo sasa nikaacha nilichokuwa nafanya na kumfuata. Hapo sasa nimerefusha mdomo kama chuchunge yani. Uliza sasa nilifika hapo. Roho Mungu alinizuia kabla hata sijafika dining. Akaniambia, wewe hebu tulia kwanza binti, unaenda huko kufanya nini mtoto wetu? Basi mimi nikaona tu ngoja nitulie. Henry, nono umeanza kujiamlia mambo, si ndio? Hivi ni lini uliwahi kuona naajiri mpishi binafsi wa kike? Msikilizaji, sikuwa najua Henry anajibu nini, ila lijamaa ilikuwa inaendelea tu, naona kama lilikuwa linamgombeza tu Henry. Nisikilize kwa makini, sawa Sitaki kuona huu upuuzi nyumbani kwangu, unaelewa? Na hisi alivyomaliza kuongea hivyo alikata simu, maana hakusikika tena. Msikilizaji, kuna watu wengine akili itakuwa inawauma sana kwa kushindwa kuelewa. Ngoja ni kuelewesha kwa sekunde 5 tu ili tuendelee vizuri. Najua kuna watu tumewaacha. Kumbuka mpaka dakika hii boss hajawahi kuonana face to face na mpishi wake aliyekuwa anampikia chakula kule kazini. Umeelewa Mpaka dakika hii hajawahi kuonana naye tu. Kilichokuwa kinafanyika ni secretary yeye kuleta tu chakula basi, lakini hakuwahi kuiona sura ya anayepika hicho chakula. Hilo la kwanza. Jambo la pili, mara zote ambazo alikuwa anakuja kuandaa chakula nyumbani hakuwahi kukuta, yani walikuwa wanapishana. Muda ambao yeye anakuwa nyumbani ni muda ambao bosi anakuwa kazini, na muda ambao Selina anakuwa anaondoka akishamaliza kuandaa chakula kwenda sasa kurudi nyumbani kwa kina Tania pale, tayari ndo bosi anatoka kazini kurudi nyumbani. Kwa hiyo walikuwa wanapishana. Kwa hiyo mpaka dakika hii tutavozungumza, bosi hajajua anayetaka aondolewe humo ndani ndio ambaye anampikia chakula kule ofisini. Tumeelewana kwa hiyo sasa tuendelee sasa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimevuta mdomo wangu tu, nikarudi jikoni huko nikisema ya kwamba yani mimi watu wengine nisijua ni michawi tangia utotoni mwao. Sasa kaja na moja la kuniita mama. Alafu la pili anakuja kusema inakuwaje Henry anaajiri mpishi wa kike. Kwani na chakula kina jinsia kwamba nikipika mimi wa kike na hicho chakula kinakuwa cha kike ama? Na hata kama kingekuwa cha kike kwani kuna bagani? Msikilizaji, niliongea mwenyewe huku sasa nikionyeshwa kuchukizwa, yani nikionyesha kuchukizwa na maneno niliyokuwa nasikia. Alafu ngoja, ina maana Mr. Enzo ndo bosi wangu ama? Nimeisha. Sasa hapa itakuwaje Mungu wangu? Lakini sioni kama natakiwa kuwa na wasiwasi sana, maana kwa jinsi nilivyovaa, yani nilivyovaa jana hawezi kunitambua. So kuanza hivyo mimi nilishusha pumzi na kuacha tabasamu, kisha nikaendelea na kazi zangu. Sasa muda kidogo Mr. Enzo akaja, kufika tu akaniita kwamba wewe. Seriously? Naitwa wewe? Kwa madharau hivi? Niligeuka nikamwangalia. Hapo jamba sasa kakunja sura yani kama askari wa kuzimu hivi. Kiasi fulani hivi nilipata hofu na kujiuliza anataka kusema nini huyo. Na unajua kuhusu kazi hainiogopeshi wala kunipa mawazo kiivo. Issue ni date ya jana. Hilo ndo linanipa mawazo. Na ukumbuke msikilizaji, mimi ndiye ninayefahamu kwamba nilienea hapa sasa hivi ndo nilie kwa naye siku ya jana, ila yeye huenda hajanitambua kwa sababu nilivyokuwa nimejiremba. Ila uzuri kama nilivyohisi toka mwanzo ndo ilikuwa hivyo kuwa hafahamu kuwa ni mimi. Maana baada ya kumgeukia tu alipiga tone kusema kwamba wewe ndo umekuwa ukiandaa chakula changu toka wiki iliyopita. Aliuliza huku sasa akiniangalia mikononi kama vile ana kitu anatafuta kuona kwenye mikono yangu. Basi kwa upole nijibu ndio. Una uhakika? Ndio bosi. Baada ya kumjibu hivyo, alikaa kimya kwa sekunde kadhaa. Leo ndo mwisho wa kazi yako. Sitaki kukuona hapa kesho. Nibaki nikishangaa tu na kubaki mdomo wazi. Kwamba leo ndo mwisho. Hii ina maana nimefukuzwa kazi, lakini kwa nini? Kisa mimi ni wa kike ama?
Niliwaza na kubaki nikimsindikiza kwa macho hadi akapotelea. Uongo dhambi, nilikosa hata nguvu ya kuendelea na kazi maana nilivurugwa. Yaani mtu ananiachishaje kazi bila kosa lolote? Nitoka jikoni na kwenda sebuleni nikijua nitamkuta. Ila nilipofika sikumkuta, nikahisi huenda kaenda chumbani kwake. So nikataka nikamgongee, lakini kabla sijafanya hivyo nilisikia geti likifunguliwa. Nikasogea haraka dirishani na kuchungulia, nikaona ni yeye Mr. Enzo ndo anatoka. Hivyo zoezi langu likali limeisha hivyo. Basi nirudi jikoni, nikachukua simu yangu na kumtafuta Henry, nikamjuza kilichotokea. Akaniambia kwamba Selina, ondoa shaka, nitaongea na bosi, wala hauwezi kuachishwa kazi. Nilimwambia Henry kwamba ni sawa, lakini hebu naomba niulize, huyo ndo bosi au ni ndugu yake na bosi? Henry akasema kwamba huyo ndo bosi. Kwani hujawahi kumuona? Hapana, mimi mara zote huwa naondoka kabla hajaja. Oh, kumbe basi ndo huyo. Sawa, basi ngoja niandae hapa viungo basi, maana muda unakimbia. Sopo. Basi poa. Sikuwa na la ziada, nikakata simu na kuendelea na mambo yangu. Upande wa Henry, baada ya kumaliza kuongea na mimi, alimtafuta Mr. Enzo. Simu iliita mara moja tu. Mr. Enzo akapokea na kusema kwamba unataka nini? Bosi, nahitaji kuongea na wewe kuhusu Selina. Selina gani? Chef wako. Oh, kuna kitu cha kuongea juu yake, maana nimeshafunga mjadala. La kuzungumza lipo. Bosi, Selina ni... Hey, sitaki kumzungumzia huyo msichana. Zaidi sitaki tu kumuona kwangu, na sio kwangu tu. Hadi ofisini sitaki kumuona. Nadhani nimeeleweka. Hakutaka maongezi zaidi, akakata simu. Henry aliwaza na kuwazua, mwisho akaamua kuja moja kwa moja kwa bosi. Sasa mimi nikiwa zangu busy kumalizia kuweka mambo sawa, nikashangaa mlango unagongwa. Na kwa kuwa nilikuwa mwenyewe ndani, ikabidi sasa naangalia ni nani. Kufika pale nakutana Henry, nikamuuliza kwamba Henry, wewe mbona uko hapa? Mimi huja kuongea na bosi. Natumaini sio kuhusu mimi, maana kwa jinsi nilivyomuona huyu jamaa ni kama hana kauli nzuri. Wewe ondoa shaka bwana. Vipi, ametoka muda mrefu? Ya, toka nilivyokupigia simu hadi sasa. Basi poa, mimi nitamsubiri. Msikilizaji, niliwaza na kutaka kumzuia, ila nikaona hebu ngoja nitulie, huenda wanawezana na bosi wake. Nisije nikamzuia wakati hili linaweza kuongeleka tu na likaisha. Basi nilimwacha akakaa, nikaingia jikoni na kumchukulia kinywaji, nikampatia na kurudi jikoni kuendelea na kazi yangu. Dakika zilisogea, hatimaye ile saa likakata bila bosi kurudi. Na mimi sasa muda huo nilishamaliza kila kitu, ila nikaa bado nimefanyaje? Nimekaa jikoni. Maana niliogopa kwenda kukaa sebuleni kutokana na kwamba kuna kamera karibu kila mahali. So nikaona hapa nikienda kukaa sebuleni na vile sasa ninamcrash Henry hapa. Ni wazi sitaweza kukaa bila kumwangalia, na ukiachana na hilo, mimi sikutamani bosi aone kama tuna mazoea sana. So kukaa jikoni ilikuwa ni wazo zuri. Basi bwana, baada ya kusubiri kwa muda mrefu, bosi alirudi na kumkuta Henry yuko sebuleni. Alimwangalia kwa mshangao tu, akamuuliza kwamba vipi, unafanya nini hapa? Samahani, nimekuja kwako bila idhini yako, lakini naomba nisikize japo kwa uchache tu. Nimeshakwambia kama ni kuhusu huyo binti sitaki, ila kama kuna lingine kuwa huru kuzungumza. Henry kuambiwa hivyo, aliinuka na kupiga hatua kadhaa kuelekea aliposimama bosi. Tafadhali nielewa utake kuwa na mpishi wa kike, lakini bosi, huyu yuko tofauti. Utofauti wake ni nini? Sikia Henry, nilikuamini na kukupatia hili jukumu sio kwa sababu sikuweza kulifanya mwenyewe, ila napenda kutoa nafasi kwako, so please usivuke mipaka yako. Toka mwanzo unajua wazi kabisa sitaki kuajiri jinsia ya kike, kwa hiyo sihitaji maelezo. Kwa hiyo unafikiria kuwa kila binti ni Veronica? Henry, hivyo ndivyo ilivyo. Wewe unafikiria yani kuwa kila binti ni kama yeye, kitu ambacho sio sahihi. Bosi, Selina yuko tofauti, na licha ya kuwa tofauti, hauna haja ya kuweka mazoea wala nafasi ya yeye kuingia kwenye maisha yako. Wewe just kaa tu kwenye nafasi yako kama bosi, uone kama kuna kitu kitatokea, au unahisi labda moyo wako ni mwepesi kwamba yani hautaweza kukaa mbali. Kama ndio hilo ni lako, na sio sababu ya wewe kusema kwamba mfukuze kazi. Huyu binti ni mpishi mzuri sana. Mimi naahidi yani ukimfukuza huyu hautapata mpishi mzuri kama yeye. Na labda niseme tu, ikitokea changamoto yoyote juu yake, nitaubeba huo mzigo na adhabu itakuwa juu yangu. Msikilizaji,
Maneno yote aliyoongea ni kama hayakusikika, ila sentensi ya mwisho tu. Bosi alimwangalia vizuri sana. Hivi, kwa nini uko tayari kubeba mizigo na adhabu zake? Huyo binti nani kwako? Ana cheo chochote kwangu, ila mimi namwamini tu. Unamwamini mtu asina nafasi kwako? Simple tu. Okay. Kwa sababu umeliomba hili mwenyewe, sawa. Akifanya ujinga wote, utawajibika wewe. Sawa, mimi niko tayari. Haya, unaweza kuondoka. Sio sasa, nikimaliza kula nitaenda. Henry aliongea na kuanza kupiga hatua kuelekea dining. Mr. Enzo akamshika mkono kumzuia na kusema kwamba unataka kwenda wapi? Si kama unavyoona mimi naenda mezani wala hata nipate chakula. Hakukuwa na taarifa ujio wako. Kwa hiyo share yako haipo. Kuhusu hilo bwana haina shida. Mimi tutakula tu kilichopo. Kama tutashiba tutakunywa maji kujazia sehemu iliyo wazi bwana. Ila kutoka hapa na meza mate tu. Hapana bwana. Mr. Enzo alimwachia mkono na wote wakaongoza hadi dining. Taratibu nikarudisha kichwa changu nyuma maana nilikuwa napiga chabo. Basi mimi nirudi na kutuliza komwe langu. Wao wakapata chakula na walivyomaliza Henry akaondoka. Bosi naye akaingia chumbani kwake. Mpishi mie nikaenda nikatoa vyombo na kuvisafisha, kisha nikatulia kusubiri jioni ifike. Maana nilitakiwa kuandaa hadi msosi wa usiku. Taratibu muda ulienda, ikafika saa jioni nikaandaa chakula na nilivyomaliza nikajiweka sawa na kuchukua kila kilicho cha kwangu na kwenda chumbani kwa bosi. Nilienda chumbani kwake kufanya nini? Tulia hapo msikilizaji. Nilienda kumuaga. Maana sio sawa kuondoka bila kutoa taarifa jamani. So nilifika nikagonga mlango, hakuitikia wala kuruhusu niingie. Nikagonga tena ndo akatoka. Hapo sasa sura nikavu bara. Kabla hata sijasema neno akauliza kwamba unataka nini? Ni muda wa kuondoka na tayari nimeshaandaa kila kitu. Je, kuna lolote nje ya ratiba ambalo labda unataka nilifanye kabla sijaondoka? Jukumu lako ni kufuata aliyo ndani ya ratiba yako. Hayo ya nje hayakuhusu. And next time ukimaliza kazi zako unaruhusa kuondoka. Kuniaga sio jukumu lako. Aliongea na kufunga mlango kwa kubamiza. Nikabaki kwani huyu vipi? Ina maana kuaga ni kosa jamani? Au anafikiri kwamba mimi nataka nini kutoka kwake? Hebu asinichafue hapa. Mimi mtu mwingine bwana. Na ngoja. Utakuwa unaniona nani kama mzuka tu ni shwa nipo dakika 2 nimepotea. Ni mkubwa wewe. Nilichukia na kuondoka nikiwa nimevuta mdomo. Siku hii Tania aliniambia atanipitia, so nikawa sasa nimemwambia anisubiri mbele kidogo na pale nyumbani. Kweli nisogea na kukuta tayari kashafika. Nikaingia kwenye gari, akaniuliza kwamba vipi mwanetu, mbona umevuta mdomo hivyo kama chuchunge? Yaani acha tu mwanangu. Yaani bosi ana matatizo. Amefanya nini? Kwanza na leo umefanikiwa kumuona? Nimemuona leo na fanya kama unaota. Maana nikikwambia fanya kama unaona utaona makengeza. Kwa nini fanya kama naota? Ni handsome la nguvu au ndo wale wa sura mtukazi? Achana mambo ya sura bwana. Huyo bosi ndio yule mpuuzi nilionana naye jana. Ulionana naye jana wapi? Mwanetu, kwani unawaza nini? Au bado bangi ziko kichwani? Kwani mimi jana si nimeenda date na ule mpuuzi uliopangiwa na babako? Wait, yani unamaanisha Mr. Enzo ndo bosi wako? Ndiyo. Mtume! Hii mbona balaa jamani? Hajakutambua? Hata hajanitambua. Afadhali. Afadhali. Maana nilikuwa najua nimepata pressure Sema lakini unajua na hakika yani sitakutana naye tena. Maana kama kukutana tena uwe na uhakika kwamba mimi siendi. Kukutana naye hautakutana naye tena, ila tu hapa utatakiwa kuwa makini. Maana ukionyesha tofauti yoyote tu basi atasanuka. Sasa nionyeshe saa ngapi? Dada, huyu mtu ni kauzu. Ni kauzu na nusu. Na hataki mazoea wala kucheka na mtu yote. Na kwanza mimi nitakiwa leo ndio hiyo siku yangu ya mwisho kazini. Kwa nini tena? Nasikia hakutaka mpishi wa kike. Sasa sijui ana shida gani na wapishi wa kike. Itakuwa bila shaka kuna story nyuma ya pazia. Hata mimi mwenyewe naona. Sasa hebu tuondoke. Na naomba tupite mahali tule kabisa ili nikirudi nyumbani ni kulala tu, maana mimi hapa najiona tabu tu. Basi msikilizaji, Tania hakuongeza neno.
akawasha gari hao, tukaenda hadi restaurant fulani hivi, tukaingia na kupiga msosi, na tulivyomaliza tukarudi nyumbani. Sasa kutokana na uchovu niliokuwa nao, nilifika na kuingia bafuni nikaoga, na nilivyomaliza nikapanda kitandani na kujifunika gubigubi tayari kutafuta usingizi. Mara simu ikaita kuangalia namba ni ngeni. Nikatoa sauti na kuweka pembeni. Sijakaa sawa, nikaona Tania anakuja mbio mbio. Alipofika pale akaniambia kwamba wewe Selina, jana ulisema umefanya kama tulivyokubaliana Yeah, kwani kuna nini? I say, mimi hapa kuna mahali ulikosea bwana. Unajua baba amenipigia simu na kunipa hongera. Eti Mr. Enzo amenipenda na yuko tayari kunioa. Nini? Ndio hivyo. Mwache masiara basi. Masiara atoke wapi Selina bwana, ndio iko hivyo. Sasa itakuwaje man? Kabla hata sijamaliza kuongea simu yangu iliita tena. Kuangalia namba ni ile ile. Nikachukua na kupokea. Sauti ya upande wa pili ilifanya nikabaki nimeganda. Nimeakanyaga tena. Nimeakanyaga. Mtume. Kwanza nilimwangalia Tania kwa hofu. Sasa Tania mwenyewe akauliza kwa ishara kwamba ni nani? Mimi sikumjibu. Nikarudisha simu sikioni na kusema tu kwamba hello. Niliongea kwa pole mno. Sauti yani jamani. Sija hata nisemeje hii sauti. Sauti imepoa. Sauti tamu iliyoshiba ikasikika ikisema kwamba yes Tania, unaendeleaje? Jamani, hakuwa mwingine zaidi ya Mr. Enzo. Akili yangu ilishapata joto, hivyo sikuwa hata na nguvu ya kujichetua. Sasa Tania alinionyesha ishara kuwa nikate simu haraka, ila mimi sikufanya hivyo. Niko salama Enzo. Samahani nimepumzika, unaweza nipatie muda kidogo nitakurudia. Sawa, haina shida. Mimi nikutakie pumziko jema. Msikilizaji, sikujibu hata. Yaani sikujibu hata ile asante sikujibu. Nikakata simu na kukuna kichwa. Na sio kwamba eti nilikuwa nawashwa, hapana. Yaani akili ilishavurugwa. Yaani naona hapa kama mimi nachanganyikiwa. Sasa Tania akashauka kuuliza kwamba wewe amesemaje? Sijui hata alikuwa anataka kusema nini ila nimemkatisha. Wewe, mbona issue inataka kuwa kubwa? Kwani siku ile wewe yani hukufanya kama tulivyokubaliana ama? Tania, mimi mbona nifanya kila kitu na tena na zaidi? Sasa inakuaje akuteke tena? Hilo swali lako ni limekaa kijinga. Sasa mimi nitajuaje? Basi naona ushaanza kupanic. Sasa sikiliza. Hapa inabidi tuendelee na mchezo ule. Ujichetue vya kutosha. Umesikia na mwisho ataona tu yani kwamba haumfai na atakuacha. Mimi naona wewe yani naona kabisa unaanza kuvurugwa. Yani mimi nikaonekane tena. Nikaonane naye tena. Na usisahau kama huyu mtu ni bosi wangu. Naomba usijisaulishe hilo. Selina sio kama mimi eti naanza yani mimi naanza kunichanganya tu. Ila ndio iko hivyo maana tayari kashaongea na baba na kumwambia kwamba uko tayari. So hapa tukisema kwamba tuishie hapa, bado kesi itaniangukia mimi. Kwani Tania, hivi uko unashindwa nini kumwambia baba yako kwamba hutaki? Selina mimi yani naona kabisa umjui baba wangu kabisa vizuri. Naona kabisa umjui kabisa. Yani hii hawezi kukubali. Hawezi akakubali kabisa. Na mimi hapa nitaendelea kuletewa watu wengine tu. Kwa hiyo huyu akikataa itamfanya aache au ndio itakuwa mchezo wa kila siku kwenda badala yako? Selina, naomba usikilize sawa? Naona hapa tutazungushana. Tusikiliza. Huu hautakuwa mchezo endelevu. Ila nasubiri shemeji yako aweke mambo sawa ili twende. Mambo gani sasa? Na hawezi kuendelea ikiwa tayari anafahamika kwenu. Ona, huyu Mr. Enzo ni kijana mzuri tu. Na nahisi pia baba yako ameliona hili. Ndio maana anataka uwe naye. So kwa ushauri wangu hebu uonane naye maana huyo mpenzi wako mimi sioni kama hata nia kuja kukuoa. We subiri. Yaani unataka nikaonane naye ili kifuatia nini? Selina sikiliza. Baba yangu au baba yake huyo sijui Enzo hawaangalii kama tunavyotazama sisi. Umeelewa Wao wanaangalia maslahi yao tu na sio mapenzi. Afu kingine, mimi sitamani kuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye yani wa kuunganishwa na wazazi. Mimi sitaki bwana. Mimi nataka mtu ambaye tutakutana yani wenyewe na kupendana wenyewe bila nguvu yote iliyotumika nyuma yetu. Umesikia? So hata kama mpenzi wangu hatonioa, hilo kwangu halina shida. Mimi nitapata mwingine ila huyo Enzo. No. Kwa hiyo yani unamaanisha kwamba huu mzigo natakiwa kubeba mimi, si ndio? Sasa ni mara moja tu bwana, wala mimi sitaomba tena. Nielewe sweetheart please. Mimi sitaomba tena, nisiwezi. Na iwe hivyo. Maana hii michezo mimi siwezi. Yaani hapa penyewe ninaumiza kichwa sana kuhakikisha yani afahamu kama ni mimi. Sasa as long as mimi niko na wewe, hawezi kukufahamu baby please. Yani mara moja, mara ya mwisho.
wewe ni chote tu. Sasa mimi nakuchotaje mrembo mnono kama wewe jamani? Tania aliongea na kunikumbatia, nikamtoa na kurudi kulala. Mimi sikumtafuta tena Mr. Enzo. Nikalala na usiku kapita. Asa kesho yake kama kawaida niliamka mapema nikajiandaa na kutoka, nikamwacha cha uvivu wangu bado kalala. Basi nilienda barabara kubwa nikachukua usafiri na kwenda hadi nyumbani kwa bosi. Kufika nikakuta milango imeshafunguliwa kuashiria kwamba ameshaamka. Sasa mimi sikutaka kupoteza muda. Nikaingia jikoni nikaangalia ratiba inasemaje kwa siku hiyo, kisha nikatoa vitu kwenye friji tayari kwa kuanza kuandaa. Sasa nikiwa ndo naanza kukatakata ni viungo, Mr. Enzo akafika. Hakuongea. Akanipita na kufungua friji, akachukua maziwa na kuniwekea karibu yangu. Nikayaangalia tu na kuuliza kwamba niachemshe ama nifanye nini. Bila hata kuniangalia alijibu chemsha. Kisha akachukua karatasi na peni akaanza kuandika. Na alivyomaliza akasogeza karibu yangu na kuondoka. Hakufika mbali, akasimama na kugeuka kama kwamba ni kama vile ni kama kaona kitu hivi. Niliona alivyosimama na kunigeukia, ila nikajifanya sijaona. Akaniangalia kwa makini sana na akawa kama anatafakari kitu. Sasa mimi nikabaki najiuliza mbona ananiangalia sana hivyo? Mungu saidia asinijue kuwa ndio mimi niliyekutana naye. Niliwaza sasa nikishika kifua kwa hofu. Mara akarudi akiwa sasa ameweka ule uso serious, nikajua bas nimekwisha. Alipiga hatua kwa kasi. Akaja hadi nilipo, akanyanyua mkono, nikajua hapa nataka kupigwa kibao. Saa ngapi nisichomea, nikasema kwa boss please no mnisikilize. Niliongea sasa nikiweka mikono yangu pamoja, nikashangaa nauliza kwamba hey, una matatizo akili? Sauti yake ya ukali ilinifanya sasa nikainua uso taratibu na kumwangalia. Asa kumbe hakuwa na muda na mimi, alikuwa anashusha glasi. Niliona aibu sio poa. Naye akiwa sasa bado kavuta uso akaniambia kwamba kama una mapepo hapa kufai. Halafu hauna ruhusa kubadilisha muonekano wa kitu chochote ndani, umesikia? Kazi yako ni kupika na kuhakikisha jiko langu ni safi. Hayo mengine hayakuhusu. Msabu samani. Hakujibu wala kuongea tena. Akarudisha ile glasi upande zilipo za kufanana vile, kisha akaondoka. Alivyoondoka nikachukua kile karatasi na kusoma. Nikakuta yabadilisha ratiba ya chakula kuanzia cha asubuhi hadi jioni. Vyakula alivyoandika vilikuwa sio vya mchezo, vilikuwa ni vya mbele huko, tena vinatakiwa kuandaliwa kwa uangalifu na ubunifu mkubwa. La sivyo utavurunda. Nilisoma mara mbili na kusoma ratiba ya siku zote, nikagundua hakukuwa na chakula ambacho aliandika. Hata ile ya kazini hakikuwepo hata kimoja. So hii ina maana nataka kubadilisha testi, si ndio? Okay, no problem. Mpishi aka binti wa baba, niko jikoni, nitahakikisha kila unaponiona basi mate yanajaa mdomoni kwako. Maana vitu nitakavyokuandalia ni bala. Basi menu tayari imebadilishwa. Nilivyoanza kuandaa itabidi virudi tu kwenye friji na nianze kuangalia vingine. Kweli niliangalia, bahati mbaya hakukuwa na viungo. Nilishusha pumzi na kuanza kumfuata, nikamjulisha kuwa hakuna viungo. Nikaona yes amekuja hapa, hakuongea ila kaandika kwenye karatasi, basi na mimi naandika. Sikuweza mara mbili, nikavuta peni na karatasi nikaandika vitu ninavyotaka pamoja na vingine vilivyokuwa vinaelekea kuisha. Nilivyomaliza nikainua kwato zangu na kumfuata. Alikuwa sebeni, so nilimfuata na kufika bila hata kuongea neno. Nikanyoosha mkono kumpa karatasi. Alitoa macho yake kwenye simu aliyokuwa akichezea na kuniangalia like wewe mpumbavu nataka nini? Hata kama hajaongea, macho yake tu yalionyesha hivyo. Na pamoja na kuangaliwa hivyo sikuongea. Akaangalia kile karatasi bila hata kukigusa, akaniambia kwamba huna mdomo wa kuongea hadi uniletee kwa maandishi. Alipoongea hivyo nikajisemea kwamba kumbe wewe ulivyoniandikia ulikuwa huna mdomo wa kuongea. Nilianza na kurudisha mkono wangu, kisha nikasema kwamba hakuna viungo ninahitaji na nilimsomea kimoja kisha nikatulia kusikia atajibu nini. Hakuuliza ni shilingi ngapi nataka, ila aliinuka na kuingia chumbani. Dakika moja nyingi akarudi na kadi akanipatia. Akasema kwamba utatumia hii. Nami bila kuongeza neno nilipokea na kurudi jikoni, nikamchemshia maziwa chap kisha nikaweka kwenye kikombe safi kabisa na kumpelekea. Baada ya kupeleka nikarudi jikoni kuangalia mifuko ya sokoni, nikijua kwamba huwa
anaitunza. Watu wana hela za kuchezea. Yaani hakukuwa na mfuko hata mmoja. Hii ina maana akifanya manunuzi mifuko huwa anaitupa. Nikaona sio mbaya. Ngoja nikaulize. Si nikauliza bwana. Jibu langu moja tu linifanya nifike nje bila hata kujua nimefikaje. Haya mai wenu, nilitoka nje ya geti, nikasogea hadi wanakopaki bajaji, nikapanda huyo hadi sokoni. Huku sasa nikichukua vitu vyangu haraka haraka. Kisha nikaenda shoppers huko, nikakusanya vya kukusanya, kisha nikasaidiwa kuweka mizigo kwenye bajaji huyo, nikarudi kazini. Asa kufika nikalitawala jiko bwana. Picha linaanza msosi wa kwanza ulivyokuwa tayari. Ile bosi anashuka tu kwenye ngazi kuja dining. Naona pua zimepanuka tu, yani zipo juu tu kama punda anajiandaa kulia. Kitu nanukia hadi mtaa wa 3. Lazima pua zipanuke bana. Nami sikuondoka, nikasimama hadi afike nione reaction yake. Kweli akafika bwana, nikafunua. Usoni akakaza, ila nikaona kale kakoromeo kakiume kale kanapanda na kushuka kuashiria kameza mate. Moyoni nikasema bas, nishapata nilichotaka. Nikageuza mikongojo yangu pale na kurudi jikoni. Sasa uliza nilifika jikoni. Thubutu roho bado ilikuwa inataka kuhakikisha kitu kimenyooka kweli kweli. So nikafanyaje? Nikabana kwenye kona, nikaona bosi anachukua uma haraka haraka na kuchota kidogo. Akawa kama anawaza nile nisile, ila akala. Alo. Leo ndo nikajua huyu mtu hana usirias wowote. Hana, ni anazuga tu, ila ni chenga tu kama chenga zingine. Unajua alifanya nini? Alivyoweka mdomoni na kutafuna tu, aitikisa kichwa kama vile ni mtu anatikisa ni juisi kabla ya kutumia. Hakuishia hapo, akaongeza cha pili, nacho akatikisa kichwa. Cha tatu akafumba hadi macho, huku akila kwa hisia. Uongo mbaya, mimi nitamani kuchekela sasa nikashindwa. Wewe unamchekaje boss? Utachomesha kibarua, unamcheka boss? Basi kama masiara tu. Mimi nilisimama nikamwangalia hadi akamaliza, nikanyata taratibu na kurudi jikoni. Mchana tena nikaweka kitu safi. Mwendo ukawa ni ule ule kuchungulia tu. Safari hii ilikuwa ni tofauti. Jamaa alivyokula kijiko cha kwanza akasema kwamba wow. Hiyo wow ilikuwa inasemwa kwa vitendo. Yaani miguu ilinyooshwa kana kwamba utamu unafika hadi miguuni. Nikaona anavua saa, akafungua vifungo vya shati, akasogeza kiti nyuma na kukaa kwa kujiachia. Akaanza kula kwa hisia sana. Nilitamani nimchukue video, ila nikaona nitakosa kazi hapa. Basi nikamshangaa hadi akamaliza, nikatoka tena kwa kunyata. Dakika kadhaa mbele, nikajifanya sasa nakuja kuangalia kama amemaliza ili nitoe vyombo. Fanya kama sasa unaona alivyosikia hatua zangu jinsi alivyokurupuka na kujiweka sawa. Nafika pale kauzu kama dagaa. Angejua nishamuona. Nijifanya sijamuona. Nikafika na kutoa, nikarudi zangu jikoni. Majukumu yaliendelea kama kawaida. Ilivyofika saa 1 kasoro, ukaingia ujumbe kwenye simu yangu. Nikajua atakuwa ni Tania, maana nilikuwa sijaongea naye toka asubuhi, ila nilivyoshika kuangalia tu namba ilikuwa ni ya boss. Nilimeza fundo la mate kwa hofu na kuifungua. Message iliandikwa ya kwamba hello Tania, umeshindaje? Msikilizaji, mimi sikuwa na namna zaidi ya kujibu. Na baada ya kumjibu aliomba tuonane kesho jioni. Nikajibu poa. Kisha akaniaga na kuchat kukaishia hapo. Muda ulienda. Nikaandaa chakula cha usiku kilivyokuwa tayari, nikaweka mezani na kumkaribisha akala, na alivyomaliza nikaweka mazingira ya jikoni sawa. Kisha nikaondoka bila hata kuaga, maana alishasema kuwa kama nikimaliza kazi kumwaga sio lazima, so nikaondoka zangu. Kufika nyumbani, nikafika, nikaoga na kulala. Nilikuwa nimechoka, hivyo mimi sikuweza hata kusikia ni muda gani Tania alirudi, maana wakati narudi alikuwa katoka na boyfriend wake. Usiku ule ulipita. Kesho yake sasa ikawa ni Jumatatu. Pilika za ofisini nini zikaanza. Mapema kabisa nilifika na kuanza kazi ipasavyo. Na jioni ilipofika nikaondoka mapema, maana nilitakiwa kutoka na bosi kwa ajili ya chakula cha usiku, kwa maana hiyo sikutakiwa kwenda kwake. Basi nilifika nyumbani kama kawaida. Tania akaniandaa vizuri, nikakaa kivingine kabisa. Kisha huyo nikaingia kwenye gari na kuanza safari hadi ilipo hoteli ambao Mr. Enzo ama bosi ndo yupo. Nilitoka mapema na hakukuwa na foleni, hivyo niliwahi kufika.
Na kama kawaida nilimkuta akiwa tayari kafika, nikamsalimia. Nilimsalimia kicharuko tu. Naye kama ilivyo kawaida yake akaongea kwa upole. Ududu niliofanya siku ya kwanza leo niliofanya zaidi, ila bado nilipata maswali. Kwa nini Mr. Enzo alichagua kuwa mpole vile? Maana kwa jinsi anavyoonekana au kwa muda ambao mimi nimekaa sio mtu wa kuvumilia ujinga. Basi tuliendelea kuongea, akawa anauliza mambo mengi tu kuhusu mimi. Kwa kuwa mimi sikutaka atamani kuendelea kuonana na mimi kama Tania alivyokuwa anataka, nilimwelezea uongo. Muda ulienda, tukapata chakula, na baada ya chakula nikaomba hasa kuondoka kwa kumwambia kwamba ninapata na marafiki zangu, sio natakiwa kuondoka mapema. Hakuonesha kuchukia wala kuwa na dukuduku, akashukuru kwa muda niliompatia, kisha akanisaidia kuinuka na wote tukaongozana hadi maegesho. Kufika nikaingia kwenye gari langu. Ona eti langu, nimepewa gari kwa muda, mara hii tu nishaanza kujimilikisha. Bila shaka ulishtuka kusikia gari langu shibe imenilevya mtu wangu, so naomba unisamehe bure tu. Haya, niliingia kwenye gari la Tania, naye akaingia kwenye lake, mimi nikawa sasa wa kwanza kutoka. Kwa namna nilivyotoka pale, mtu unaweza dhania kwamba anayeendesha gari ni kijana aliyechanganyikiwa, kumbe ni kabinti kadogo tu. Basi bwana, niliendesha hadi nyumbani. Kufika nikapaki gari, nikashuka na kuingia ndani, nikakuta Tania ananisubiri, kama vile anasubiri umeme uliokata karibu siku 2. Alivyoniona tu alishangilia huyo. Nikamwambia wewe, hebu nipishe bwana, mimi nikae bwana. Wewe na kisukari chako jamani, kilivyo karibu. Kwa kazi ulionipatia lazima kiwe karibu. Haya, niambie imekwaje? Maana muda wote tu hapa ni mimi nikaa roho juu tu. Mimi hata simuelewi. Humuelewi? Humuelewi tena kwa nini? Kwa sababu alipaswa kusitisha ile, ila anashangaa tu, haonekani kuchukia wala nini. Wewe usiniambie na leo hajaonekana kuchukia. Sio kuchukia tu, hajaonyesha dalili yoyote ya kusimamisha ya mambo. Unajua nini? Mimi nataka kula na kusepa. Maana kama ni mapenzi na malengo, Mr. Enzo mimi namjua mimi, hawezi kuwa na aina ya mwanamke ninayejionyesha kwake, never. Sasa mbona inakatisha tamaa jamani? Sasa mimi nafikiri hapa inapaswa uonane naye mara ya mwisho, afu mueleze kuwa kwamba upendi mambo ya ndoa, so kama nataka ndoa basi angalia utaratibu mwingine. Mimi nakutafutia neno la kukupa, ila linarudi tu. Mimi huyu Selina nikaonane naye tena, najitahidi hata sijui neno gani ambalo natakiwa nikupatie. Na leo nimejidhalilisha, imetosha kabisa. Sasa Selina jamani, sasa tutaliachaje hivi hewani jamani? Wewe mimi sijui, ila siendi kokote, maana hakuna matumaini yoyote. Sasa mimi naendelea kujitoa akili ya nini? Msikilizaji, Tania alinibembeleza sana ili niendelee kuonana na Mr. Enzo, ila niligoma. Mimi mambo ya kuishi kwa wasiwasi mimi siwezi kabisa bwana. Kila mmoja abebe mzigo wake bwana. Mimi sikutaka maongezi zaidi tu, niliinuka na kwenda chumbani, nikabadilisha nguo na kuvaa za kulalia, kisha nikapanda kitandani tayari kulala. Ili kuepuka usumbufu, nilitoa sauti kwenye simu na kuiweka mbali kabisa, nikalala zangu kwa amani kabisa. Kesho yake asubuhi niliamka na kujiandaa kwa ajili ya kwenda kazini. Nilipokuwa tayari, nikachukua simu na kutoka nje, nikaanza kutembea mdogo mdogo kuitafuta barabara kubwa. Kwa kuwa sasa sikuwa nimeongozana na mtu, nikaona acha nitembee huku sasa na peruzi kidogo kidogo. Sasa ile kutoa pini tu, nikakuta kuna SMS kama 5 hivi, na zilikuwa zimetoka kwa watu tofauti tofauti. Na katika hao watu Mr. Enzo alikuwepo. Nikajibu za wengine kwanza, kisha ndo nikafungua ya kwake. Kusoma ni alikuwa akitaka kujua kama nimefika kwenye party, na hii ina maana aliituma jana, na tena ni muda kidogo baada ya kuachana naye. Mimi sikuona kama kuna ulazima wa kujibu, nikaachana nayo na kwenda zangu kazini. Sasa sekretari chao unamkumbuka akaniletea ratiba ya chakula cha boss kama ilivyo kawaida. Mimi sikuwa na neno, nikapokea. Sasa badala aende, maana kilichomleta sikimeisha, akabaki ananiangalia nikana kwamba anandai. Mimi sikutaka kumzingatia, nikaacha endelee kusimama, akichoka ataondoka bwana. Na kweli alisimama, alivyochoka akasonya na kuondoka. Haka ugonjwa wa akili ndio unakasumbua kakapuuzi haka. Maana kulikuwa na maana gani sasa kunisimamia, na mwisho siku kanaondoka kwa kusonya, ni kama vile sijui nimekafanya kitu gani
Alafu naona kama anataka kunizoa vibaya. Usijua nafikiri kwamba mimi ni mpuzi gani kama yeye. Ngoja siku akute kichwa kimetibuka ndo atanijua vizuri. So mimi niliandaa ratiba zangu, nikaandaa chakula na kilipokuwa tayari, nikatoa taarifa kuwa kiko tayari. Leo sekretari cha usiku alikuja mapema kuliko siku zote. Yaani hata dakika 5 hazikupita mtu huyu hapa ngwe akachukua chakula na kupeleka. Maajabu. Sasa baada ya kupeleka chakula nikashangaa napigiwa simu na huyo cha usiku. Kupokea akaniambia kwamba unaitwa na bosi. Kalivyoongea sasa. Ya unajua neno unaitwa na bosi ni dogo, ila sasa yani of course unapoambiwa kwamba unaitwa na bosi ni neno ambalo kidogo inaweza kukutoa jasho. Maana nilianza kuwaza kwa nini aniite? Je, kuna kosa? Ila hapana bwana. Hakuwezi kuwa na kosa. Maana mimi nimepika vizuri na nimeonja nikahakikisha kiko safi kabisa. Sasa kama chakula kwamba kiko vizuri, uko ananiitia kufanya nini? Hebu ngoja niache mawazo niende bwana. Nikifika huko mimi nitajua kwa nini naitwa. Basi nikavua apron na kwenda. Kitu cha kushangaza bwana, wakati nikiwa natembea kuelekea ofisi ya bosi, kila niliyekuwa napishana naye alikuwa ananiangalia kwa namna ambavyo sikuelewa. Na wengine walienda mbali wakati sasa wananong'onezana. Nikajiuliza au kwa sababu nilivovaa? Maana toka nilivyojua kuwa bosi ndo Mr. Enzo niliamua kubadilisha aina ya uvaaji wangu, nika sasa navaa kama binti wa kilokole. So nikahisi kuwa hiyo ndo sababu, maana watu wa ofisi ile walikuwa wanavaa bwana. Yaani yaani utafikiri ni ofisi ya masuala ya fashion. Na kuna tuzo ya mvaaji bora ya mwaka. Basi bwana. Soko wa kupigilia pamba kule na walikuwa wanapendeza. Yaani kwa haraka unaweza kusema kwamba ukiachana na ile tuzo ya mfanyakazi bora, basi kuna ya mvaaji bora. Basi mimi nitembea hadi ilipo ofisi ya bosi, nikabisha hodi na kuruhusiwa kuingia. Mtoto wa baba mimi nikaingia na kukuta cha usiku amesimama pembeni. Kwa sauti ya utulivu nikamsalimia bosi. Habari ya saizi bosi. Salamu yangu haikuitikiwa, badala yake nikauliza kwamba umepika hiki chakula ukiwa umelewa au umepandwa na mdudu gani kichwani? Msikilizaji, kuulizwa hivyo, moyo ulifanya mparampampampa kwa uoga yani. Na moyoni nikasema kwamba watu wa nyumbani wanaanza kucheza na mimi jamani. Mbona chakula nilikionja kiko vizuri? Watu wa nyumbani, kwani mimi nimejiposti wapi kujionyesha nimefanikiwa kupata kazi? Maana kuna muda kujiposti mitandaoni una mafanikio wanakuvuruga. Basi bila kuonesha kupanic, nikauliza kwamba kuna tatizo gani bosi, mbona chakula kilikuwa sawa? Kilikuwa sawa? Ina maana huo sawa umetoka mara tu kilipofika hapa, si ndio? Mbona kama mambo anataka kuwa mengi msikilizaji. Samahani bosi, mimi na hakika kabisa yani kiko sawa. Nilivyosema hivyo, bosi aliniangalia usoni kwa uso mkavu na kusema kwamba onja hicho chakula. Msikilizaji, mimi sikuongea, nikachukua uma na kuonja ise. Nilitafuta pa kutema maana sio kwa radha niliyokutana nayo. Bahati mbaya sikuona pa kutemea. Bosi akaniambia kwamba unatafuta nini? Meza. Wewe umesema kiko sawa, meza. Sikuwa na chaguo nikameza. Ila kwa mbinde, jamani hiki chakula kimetiwa nini? Mbona kimekuwa na radha mbaya hivi? Nilinamisha kichwa chini na kukosa neno la kujitetea. Maana hata mimi sikuelewa niongee nini. Nilikumbuka kuwa bosi anaga nafasi ya pili. Nikajua bas kwisha, sina kazi hapa. Lakini nilikuwa tofauti, kwani baada ya sekunde kadhaa kupita nikiwa sasa nimeinamisha kichwa chini, bosi akasema kwamba nakupa nafasi ya mwisho. Hii ikikushinda utaondoka. Una dakika 15 tu za kuandaa chakula kingine. Wewe nilivyosikia hivyo, nilifurahi. Nikamwambia kwamba asante sana bosi na kuahidi nitakuwa makini. Unaweza kwenda. Aliongea na kurudisha umakini kwenye PC. Cha usiku ambaye muda wote alikuwa amesimama pembeni, aliniangalia kwa mshangao sana. Angalia yake ilitosha kuniambia kuwa huu ni mchezo aliyoucheza yeye. Na kwanza hata singejionyesha, bado nilijua ni yeye. Maana chakula kwani si nimekiandaa mimi mwenyewe na nimeonja kikawa sawa. Kwa maana hiyo ni yeye ndo karibu. Sasa kwa kuwa tuko mbele ya bosi, acha niwe mpole. Sawa acha niwe mpole. Ila leo nitakula naye sahani moja. Nimesemaje? Leo nitakula naye nitakula naye sahani moja. Maana haiwezekani acheze na chakula changu, na mara zote ni heri mtu nichokoze kwenye mengine ila sio kwenye kazi yangu. No. Yaani nipike chakula
au kufanya kitu afu uje tu na mikosi yako huko uje kuharibu. Halo, nitakula na wewe sahani moja aisee, bila kujali umri wala cheo chako. Sasa huyu bicha usiku leo ni naye. Huyu bicha usiku alami naambia mimi leo ni naye, na mimi sikutaka kupoteza muda, niligeuka na kupiga hatua kutoka ofisini pale. Cha usiku naye akaunga. Sasa tulivyotoka nje ofisi akasema kwamba nilijua tu wachawi ni wazee tu, ila siku hizi hata mabinti wadogo nao mnakuwa wachawi. Nilimwangalia nikatamani nimbonyezee pale pale, ila nikaona acha nikaandae chakula kwanza, maana muda unaenda. Kumbuka nimepewa dakika so bila kuongea nilimpita na kuondoka, kabaki anachia visonya tu. Mimi sikujali wala kugeuka. Nikaenda jikoni nikaandaa kitu cha haraka pale nini, nilivomaliza nikabeba vizuri huyo nikapeleka kwa boss. Yani mimi nimeamua kujiamlia tu mambo bwana, maana mchawi wangu yuko kazini, so hapa nitakuwa napeleka mwenyewe. Hii haijapitishwa na bosi, ila mimi ndo nimeipitisha. Tutajuana tu, mambo ya kufuata protocol ya nini ndugu yangu, napeleka msosi mwenyewe. Nilifikisha chakula nikaweka mezani na kusimama pembeni. Bosi aliniangalia tu na kuuliza kwamba wewe, ina maana ni kazi yako kuleta chakula hapa ama? Sio kazi yangu bosi, ila nimeona inafaa nilete mwenyewe kuepusha kuhatarisha kazi yangu. Unaongea unamaanisha nini? Haina maana saizi, ila please unaweza kuonja ile kama kiko sawa niondoke tafadhali. Haina haja, unaweza kwenda. Msikilizaji, hii inamaanisha nimeanza kuaminika. Huyo nilitabasamu na kuondoka. Nimefika nje ofisi ya boss nakutana na cha usiku. Akasimama na kusema kwamba wewe unafanya nini huko? Uliambiwa ukaandae chakula kingine. Msikilizaji, yo. Hii nafasi nilikuwa naitaka. Sikumjibu kitu, nikaondoka. Alivyomjinget akaacha kwenda alikokuwa anaenda, akaanza kunifuata nyuma. Bila kuongea neno mimi nilielekea ilipo maliwato, akanifuata huko. Fanya kama unaona. Fanya kama unaona. Huu mchezo naupenda bwana. Yaani subiri kaingia tu. Nikamvuta ukutani, nikambamiza na kumshika shingo. Songo hapo ulikuwa umeshabadilika. Hasira yangu tayari ilikuwa imeshashika nafasi yake. Na nilikuja huko maliwato makusudi tu ili sasa sinimnyoshe, maana nikimwacha huyo atanipanda kichwani. So sehemu sahihi ni hapa, wala kamera hazifiki huku. Kamera haziwahi kuchooni ndugu yangu. Yaani huku niko na uhuru mzuri sana wa kumkaba nitakavyo. Haya, baada ya kumkandamiza ukutani na kumkaba shingoni, nilikunja uso nikamwambia kwamba wewe unajitoa akili si ndio? Unajitoa akili si ndio? Unafikiri ni kwamba ni kila unayemwona mbele yako basi unamudu si ndio? Sasa nisikilize kwa makini. Sitaki mazoea kijinga na kazi yangu, umesikia? Leo umeharibu umekutazama tu. Na siku ile ulichelewesha maksudi kupeleka chakula. Sasa nakuonya mara ya kwanza na ya mwisho. Sitaki ujinga wala utani kwenye kazi yangu, umesikia? La sivyo mimi nitakuja nitakupasua, hautaamini macho yako. Leo ni sura lake lilivyopana kama mgongo wa kobisi. Msikilizaji, namna nilivyomkaba na jinsi nilivyomsemesha vilimwogopesha. Akabaki ananitazama kama vile niamini kuwa ni mimi ndio niko mbele yake. Sasa kutokana kuwa na sikutaka kuleta matatizo kazini, nilazimika kumwachia, ila nilitamani walau hata nimweke tu ni makofi au kakonzi tu walau roho yangu itulie. Ila sikuweza, maana nitaleta shida bure. Basi mimi nikamwachia na kutoka. Akabaki anakoa tu mfululizo. Mimi huyo nikatoweka na kurudi kazini kwangu. Na kuanzia siku hiyo heshima ilikuja, kwa maana hiyo muda mwingine maneno pekee hayatoshi unajua so ukiweza kutumia mkono mtembeza. Basi bwana, ratiba ziliendelea kama kawaida. Jioni nikaenda kwa bosi nikaandaa msosi, kisha nikaondoka hata kabla hajarudi. Nikafika zangu nyumbani na kuzama kwenye story na tania wangu. Stories ziliendelea, muda nao kazidi kusogea. Sasa wakati tukiwa busy kupiga story, simu yangu ilikuwa ikiita kimya tu, na aliyekuwa akipiga alikuwa ni Mr. Enzo. Mimi sikupokea wala kumwambia Tania kama Mr. Enzo ananipigia. Nikatulia kimya. Akapiga kama mara 3 hivi. Alivyoona ipokelewi akatuma message. Nikaisoma na kuacha bila kujibu. Siku hiyo bwana ikapita. Kesho yake majukumu yangu kama mpishi yaliendelea kama kawaida, na Mr. Enzo bado aliendelea kunitafuta kwenye simu. Niliendelea kutokupokea simu zake wala message zake karibu wiki nzima. Mwisho nikaona
It's like nafanya mambo ya kitoto. Siku hiyo bwana nikaamua sasa nitaenda kuonana naye. Yes, nitaonana naye na nitamweleza ukweli. Kweli nilimtumia ujumbe kuomba tuonane, na wakati namtumia ujumbe huo ilikuwa ni muda niko ofisini kwake. Na nilifanya hivyo nikitaka kuona akiona ujumbe wangu ataupokeleaje, yani ataupokeaje. Bwana ulifika. Alivyofungua tu nikaona anatabasamu. Moyoni nikasema usikute amenipenda. Kama ndio ndugu, utalia kama ambulance. Wow. Ila haiwezekani bwana. Huyu ana lake moyoni. Hebu ngoja nitoke huko ndani haraka. Haraka niliweka chakula mezani na kugeuka ili sasa niondoke. Akaniita, "Hey Selina." Nini tena? Niligeuka kipole na kuitika, "Yes boss." Ukimaliza shughuli zako nenda nyumbani leo. Kwa sababu sitapata dina nyumbani. Na okay, sawa, asante boss. Karibu. Niliondoka na nilipofika jikoni nikaangalia ujumbe aliotuma. Alikuwa anashukuru na pia akauliza tunakutania wapi. Nilimjibu kwa kutaja mahali ambapo tutakutana, kisha nikaweka simu pembeni. Sikumjibu tena. Na nilipofika jioni nikaondoka mapema tu. Kufika nyumbani Tania alikuwa bado hajarudi. So nikajiandaa na kujiweka kama nijiwekavyo mara zote ninavyoendaga kuonana naye. Sasa nilivyoona niko tayari nikaita usafiri na kwenda. Mara zote Mr. Enzo huwa wa kwanza kufika, so nilifika na kumkuta akiwa tayari kashafika. Sasa pamoja na kwamba nilikuwa naenda kumweka wazi kuwa mimi sio Tania, ila sikutaka kuacha kujichetua. Yaani ilikuwa ni kama ni siku zote, ila tu baada ya chakula nikamwambia kwamba Mr. Enzo, sorry, acha tu nikuite Enzo kwa sababu naona kama nakuzeesha. Mimi nimetaka kuonana na wewe ili tuweze kuzungumza. Okay, nakusikiliza. Vizuri kama unanisikiliza. Iko hivi. Sitaki kuendelea kuonana na wewe. Hutaki kuonana na mimi? Kivipi? Kwa sababu mimi sio Tania. Nini? Yes, mimi sio Tania, ila nililipwa na Tania kwa sababu hakutaka kuonana na wewe. Wait, unasema kweli? Hivi mimi naonekana kama mtu anayedanganya? Enzo, sikia, Tania ana mtu wake ambaye wana malengo naye, so hawezi kuwa na wewe. Kwa upande wangu, I'm sorry kwa kukuweka kwenye maigizo kwa kipindi chote hiki. Ila nimeona ni bora tu nikujulisha mapema. So kuanzia sasa hivi unatakiwa kujua mimi sio Tania na huwezi kumpata Tania. Alikulipa shilingi ngapi? Hiyo ni siri yangu na yeye, wala haina umuhimu wa wewe kujua. Okay, vipi kama nikiendelea kukulipa ili uendelee kuwa na mimi? Nini? Nadhani umesikia. Hey, mimi sio msichana mpumbavu wala malaya kwamba tunaweza kuniweka tu kwenye maisha yako kwa pesa. Lakini toka mwanzo ulifanya yote kwa ajili ya pesa. So unaweza kuendelea na usiwe na wasiwasi, mimi nitakulipa mara 2 ya aliyokuwa anakulipa Tania. Yeah, uko sahihi, ndio. Nilifanya hivi kwa ajili ya pesa, ila haikuwa lengo mimi kuwa na wewe. So huu mchezo unaishia hapa leo. Narudia tena, samahani kwa kupotezea muda, na natumaini utaelewa na kuheshimu pia. Niliongea na kuinuka, nikachukua pochi yangu na kuondoka. Sikupiga hata hatua 5 nikasikia naitwa. Kiru. Tunaita kwamba hey Selina. Niliweza na kujiuliza. Kwanza nijiuliza swali ambalo hata kabla sijajipa jibu, alinipa jibu kwa kuniita tena Selina. Kwisha habari yangu. Nilitarajia asingetambua mimi ni nani. Of course ndio nimesema ya kwamba mimi sio Tania unayemjua, nililipwa, ila sijajitambulisha kama ni nani, Selina. But nikashangaa tu naitwa Selina. Nilihisi moyo ni kama unataka kuachana mwili. Maana sio kwa mshtuko niliopata, kinyonge tu niligeuka na kumwangalia. Rudi ukae. Hapa ni rudi au nitimue mbio? Ila nikikimbia kesho nitamjibu nini kazini? Ili ni tatizo kubwa. Niliwaza na kuamua kurudi. Taratibu nikavuta kiti na kukaa. Yale mapepe na kujichetua vyote viliyeyuka, nikawa kama ni nimemwagiwa maji ya baridi. Aise, kukumbuka kubaya sana aise. Basi bwana, baada ya kukaa akaniambia kwamba unataka shilingi ngapi uendelee kufanya maigizo yako?
Bosi, naomba unisamehe, haikuwa kusudi langu. Relax, naomba utulie, na hapa uko na Enzo, sio bosi wako, sawa? So ondoa wasiwasi. Niambie, how much? Sihitaji la bosi, na kwanza nilidanganya, sijalipo, ila nilikuwa namsaidia tu Tania. Story nyingine tena. Kwa hiyo Tania haja kulipa? Kweli bosi, ni rafiki yangu tu. So kama ni rafiki yako, kwa nini ulikuwa unanidanganya? Nilitaka tusionane tena, ndio maana. Kwa hiyo kudanganya ndio ukaona ni njia sahihi? Yaani wewe na rafiki yako wote mna akili za kitoto sana. Hivi mnafikiri dunia leo ni ya kumdanganya mtu kwa njia mliotumia nyewe? Next time mkitaka kufanya utoto wenu, angalieni watu wa kufanya nao na muwe makini. Kwanza sijafurahishwa na chakula cha hapa. Tuende nyumbani ukaniandalie chakula. Usiku nilimwangalia kwa huruma, like bosi nihurumie, ni usiku sana, ila hakuniangalia hata usoni, akaondoka. Kazi naitaka mtu wangu. Chap nilinuka na kumfuata nyuma. Tulifika alikopaki gari lake, akatoa lock, nikataka kupanda siti za nyuma, akaniambia kwamba wewe njoo kae mbele. Mwizi, nishashikwa kwenye 40. Basi mimi sina ujanja wala maneno, nikakaa mbele kimya. Naye aliingia, akafunga mkanda na kutoa gari eneo lile. Safari ya kuelekea kwake kaanza. Asi safari yote nilikuwa najibana tu na kuvutavuta yani kiunguo nilichokuwa nimevaa, walau hata kirefuke hata kidogo, ila wapi. Aibu ilinijaa, nikawa naona ni kama nimekaa uchi tu mbele ya mtu heshima. Na sio kujiona tu, nilikuwa yani nusu uchi, ndio maana yani nguo ilikuwa ni fupi mno. Nilihangaika bosi akabize tu kuendesha gari. Basi mimi nikanajifanya tu naangalia nje. Akirudisha makini kuendesha na mimi nageuka. Safari niliona ndefu balaa. Ila mwisho tulifika, nikaingia ndani kama mshale shwa hadi chumba ninachowekaga nguo. Bahati nzuri kulikuwa kuna nguo yangu ambayo niliacha, nikavaa hiyo kidogo nikapata amani. Kwa hiyo hapo nikajiona nipo tayari kupika. Nilitoka chumbani na kwenda jikoni. Nikashangaa kumkuta bosi akiwa amekaa huku sasa kila apple. Taratibu kabisa. Nikashangaa kulikoni tena amekuja kukaa jikoni. Nilitamani kumwambia nipishe, ila ningeanzaje wakati ni kwake. Pamoja na kwamba sipendi kupika nikiwa nimesimamiwa, ila ilibidi nipike tu. Basi nilipika na nilivyomaliza nikataka kwenda kuandaa mezani, akaniambia kwamba haina haja ya kupeleka dining, tutakula hapa hapa. Yani unamaanisha mimi na wewe? Ya, mimi na wewe. Kwani kuna tatizo ama? Hapana, ila mimi nimeshiba. Niliongea na kumwekea chakula kwenye sahani, nikashangaa nainuka na kuchukua sahani nyingine, akaweka chakula kingine. Hakuishia kuweka chakula kwenye sahani tu. Alinishika mkono na kunikalisha kwenye kiti, kisha akaweka chakula mbele yangu, na yeye akasogeza kiti na kukaa pembeni yangu. Bila kuongea nilianza kula na yeye akaanza kula. Wote tukawa busy na kula. Mdogo chakula kikaisha, nikainuka ili sasa nisafishe vyombo niweze kuondoka. Mara akasema kwamba utatumia chumba cha pili kutoka kile unachobadilishia nguo. Yani nitatumia kufanya nini? Niliuliza, nilikuwa nimeweka uso wa mshangao. Kuuliza hivyo aliniangalia na kuuliza kwamba utalala jikoni ama? Msikilizaji, yani anamaanisha kwamba nilale hapa? Hapana, silali humu ndani. Hapana bosi, naondoka, nenda nyumbani. Uko serious unataka kutoka usiku? Ya, hakuna shida, so ondoa shaka. Sina shaka, ila hautoki hapa muda huo. Vyumba vipo vya kutosha, utalala, ila kuondoka muda huo hapana. Basi hakutaka maelezo, akaondoka. Nikabaki na muangalia bila hata kumaliza. Yani mimi nilale hapa? Hapana, silali. Niliosha vyombo chap, kisha nikachukua vitu vyangu na kutaka kutoka. Uliza sasa nilitoka. Milango ilikuwa imefungwa na funguo. Na funguo aliondoka nazo chumbani kwake. Hii ina maana sina pa kutokea. Nilishusha pumzi ndefu na kwenda chumba alichoniambia nitumie. Kufika huko kulikuwa safi kabisa. Nikakaa kitandani na kutoa simu yangu kwenye pochi. Lengo ilikuwa ni nimtafute Tania nimjulishe kuwa sirudi. Kweli nilimtafuta, nikamjulisha kuwa sirudi. Mimi sikutaka kumwambia kilichotokea maana story ingekuwa ni ndefu. Afu mimi sasa nahitaji kulala mapema. Basi baada ya kumpa taarifa kuwa sirudi, niliamua kulala.
Kesho yake asubuhi na mapema niliamka na kuingia bafuni, nikafanya usafi wa kinywa kwanza. Kisha nikatoka na kwenda jikoni kumtengenezea bosi green juice. Nitengeneza na nilivyomaliza nikaweka mezani na kurudi chumbani. Nikaingia bafuni kuoga chap, maana muda ulikuwa unaenda kasi sana. Hivyo nilitakiwa kufanya haraka. Nilioga na nilivyomaliza nikatoka. Ajabu, nikakuta kuna nguo kitandani. Niliangalia zile nguo vizuri na kugeuka huku na huko kuangalia kama kuna mtu, ila sikuona mtu. Nikajiuliza ni bosi ndo kazileta hapa ama? Halafu mimi naye ni kama nimevurugwa. Tunajiuliza nani kaleta wakati humu ndani tuko wawili tu. Lakini pamoja na kwamba tuko wawili, sivai nguo bila kujua imetokea wapi. So niliachana nazo, nikavaa nguo yangu na nilivyokuwa tayari nikatoka faster. Kufika mlangoni nikasikia kwamba hey wait. Nilisimama na kugeuka. Bosi alipiga hatua kadhaa kusogea nilipo na kuuliza kwamba kuna nguo umezikuta kitandani, si ndio? Ya, nimeziona. Sasa kwa nini urudie nguo ya jana ile hali nimeweka nguo zingine? Sorry, haijanitosha. Niliamua kudanganya ili kuokoa muda, lakini uongo wangu haukuwa na mashiko. Saizi ya ile na hiyo uliyovaa ni moja. Kwa hiyo kavaa ile. Hutaki, huwezi kuongozana mimi nikiwa na kutazama hivi umevaa utumbo tu hivyo. Msikilizaji, kiburi iliyo kwangu kidogo nijibu sana kuondoka. Ila nikakumbuka muda umeenda na kuanza kutafuta usafiri, nitachelewa. So itabidi nirudi tu na kuvaa ile nguo, kisha nikatoka na kumkuta bosi akinisubiri mlangoni. Unajua mimi nilikuwa bado najiuliza ilikuwaje akajua mimi sio Tania? Na kwa nini alikaa kimya muda wote huo? Na kwa nini ameacha kuwa mkali kwangu ghafla tu na amekuwa tofauti? Maswali haya nilijiuliza bila kupata majibu na kufanya akili yangu ibaki kwenye mabano tu. Basi bwana, tuliingia kwenye gari, safari ya kuelekea ofisini ikaanza. Muda wote nilikaa kimya, sikuongea wala kukohoa. Na kwanza ningeongea nini kwa mfano? Hakuna Yes, so hapa ni kufunga mdomo tu hadi tufike. Kweli mimi nilikaza, nikawa zangu kimya. Naona bosi alifikiria akaona hatuwezi kukaa kibubububu tu namna hii. Vipi, unaogopa? Niogope nini? Hilo ndio tatizo la mbongo sasa. Nimekuuliza, ulipaswa kujibu na sio kuuliza swali. No, siogopi. Are you sure? Yeah. Uongo haukufai. Anyway, wewe mbona haulizii nilifahamu vipi uongo wenu? Sasa huyo msikilizaji, huyu kama anataka kusema si aseme bwana. Sasa maswali ya kuulizana ndio nini? Nafikiri tu ulitakiwa kusema bila hata kuulizwa. Kwa hiyo unaanza kuonyesha rangi zako taratibu, si ndio? Unajua huwa mimi napenda sana kumuona mtu akiigiza na kujifanya mjanja. Huwa napenda sana. So endelea kuigiza bwana, usianze kuleta uhalisia. Msikilizaji, tabia ni kama ngozi, haifichiki hata iweje. Yaani kujifanya mkimya kulinishinda kabisa. Kwa hiyo unaona ni mimi tu ndio nilikuwa naigiza, ila wewe ujioni, si ndio? Kwa unataka kuniunga kwenye dhambi zako. Dhambi gani sasa? Na wewe kujifanya mpole wakati sio mpole, huoni kama ni dhambi? Nani alijifanya mpole? Shangazi yako. Umesemaje? Bosi mimi na matatizo ya kabako. Yaani mimi naomba tu ili tuliache. Mimi nisije kuongea neno nikakwaza. Unaonekana uko zaidi ya vile ninavyokuona. Okay. Tunaachana na hayo. Nikupe hongera. Wewe ni mpishi mzuri sana. Asante. Ulisomea wapi? Kusomea nini? Kwani hapa tunaongea kuhusu nini? Uongo na mapishi. Kwa hiyo kuna chuo wanafundisha uongo na utapeli ama? Okay, nilisomea Kenya kisha nikaja kumalizia hapa. Okay, vizuri. Jamaa kuongea neno, wote tukakaa kimya hadi tulivyofika kazini, tukashuka na kila mmoja akaenda ilipo ofisi yake. Nilifanya majukumu yangu kama kawaida kuanzia mchana hadi usiku, na nilivyomaliza nikataka kuondoka, ila kabla sijaondoka bosi akanitumia ujumbe kwamba nisiondoke kabla hajaja. Sasa mimi nilifanya kama alivyonitaka, nikamsubiri ambapo alikuja kufika baada ya saa 1 mbele hivi. Alipofika tu akaomba mazungumzo na mimi. Basi nami bila kipingamizi nilikaa kumsikiliza, ambapo alianza kwa kusema kwamba pole, nimekufanya umechelewa kuondoka, lakini naomba nikubadilishie majukumu yako ya kazi. Nibaki kidogo najiuliza majukumu tena kubadilishwa. Nilimwangalia kwa mshangao na kuuliza kwamba kwa nini unabadilishia majukumu na unanipa yapi?
nahitaji ukawe mpishi mkuu kwenye hoteli yangu. Hoteli? Yaani mimi nikawa mpishi mkuu kwenye hoteli yako? Yeah. Nimeona ufanyaji kazi wako na the way unapika chakula kizuri, nikaona unafaa kuwa pale, so natumaini haitakuwa tatizo kwako. No. Hakuna tatizo kabisa bosi. Msikilizaji, hakuna tatizo as long as mshahara wake huo umeona. Tatizo haliwezi kuwepo. Hapa tunaangalia nini? Pesa. Bosi alitabasamu tu baada ya mimi kusikia nasema kwamba hakuna tatizo kabisa bosi. Okay, asante. Kesho nitakupeleka na nadhani itakuwa ni kazi yako ya kudumu. Nifurahi na kutamani kurukaruka nisijue kinachoenda kufuata mbeleni nini. Hakuna la ziada, nikaondoka nyumbani na kufika nikampa mkanda mzima Tania. Tania akaniambia kwamba umeona sasa? Mimi nikwambia mimi usirudi nyumbani, ukaona sasa mimi nakuletea mambo mengi. Ona sasa ushaokota mtende. Yaani kweli nimebahatika na nafikiri sasa nazielekea ndoto zangu. Ndio kabisa. Basi msikilizaji, tulipiga story kadhaa pale kisha nikaenda kulala mapema maana nilitakiwa kuamka mapema pia. Usiku ulipita, kesho yake asubuhi mapema nikajiandaa na kwenda kazini. Kufika tu nakuta bosi ananisubiri, nikamsalimia pale. Alitikia akasema kwamba ingia kwenye gari nikupeleke haraka maana na kikao. Basi mimi sikuongea. Nikaingia kwenye gari na safari ikaanza. Haikuwa mbali sana, hivyo tulifika haraka, akanipeleka kwa meneja na kunitambulisha. Wakaitwa na wapishi pamoja na wafanyakazi wengine, utambulisho ukapita. So baada ya hapo kila mmoja akapewa majukumu yake. Uzuri ni kwamba aliyekuwa mpishi mkubwa alipata maradhi, hivyo nafasi yake ndio nilishika mimi. Na kidogo hakukuwa na drama maana kama ningewekwa kwa kutolewa mtu mwingine lazima drama tu zingekuwa nyingi maana wapishi wa hapa nao sio poa. Yaani atolewe mtu afu uwekwe wewe na huyo mtu endelee kuwepo. Basi bwana, maisha ya kazi alianza. Hakuna kazi rahisi, yani huko nilikotolewa nilikuwa na enjoy mno, ila hapa ni kazi. Yaani watu mnakuwa busy hadi unahisi kuchanganyikiwa. Lakini mimi sikulaumu au kunungunika maana ndo kazi yangu na naipenda, so nilifanya kwa moyo mmoja. Na kuhusu jukumu langu kwa boss lilikuwa ni pale. Sema tofauti yake alikuwa anakuja mwenyewe, sio kupelekewa kama ilivyokuwa mwanzo. Hivyo ilikuwa ikifika muda wa chai anakuja. Nakuwa tayari nimeshaandaa, inapelekwa kwenye ofisi yake, anakunywa, akimaliza atasema kwamba mchana tutahitaji kula chakula gani, hivyo kwa mchana hivyo na usiku pia. So maisha yakawa ni hivyo. Maisha ya kazi yaliendelea, siku zikasogea, miezi ikakata. Namshukuru Mungu alinipa kibali kwa sababu muda wote niliokuwa pale nilipendwa na wafanyakazi wenzangu. Na kikubwa zaidi boss alinipenda na kunipongeza kila mara kuwa nafanya kazi vizuri na kwa umakini wa hali ya juu. Mimi sikuwa na maneno zaidi ya kuishia tu kutabasamu. Niseme nini sasa jamani? Sina cha kusema zaidi ya kutabasamu tu. Basi bwana, mwaka mmoja ulipita, bosi akaachana na ofisi ile ya mwanzo na kuhamia huko hotelini. Na hii ni baada ya kaka yake ambaye ndo alikuwa mmiliki wa kampuni kurejea kutoka masomoni. So akaachia kiti na kuhamia kwenye biashara yake. Kwa maana hiyo tukaanza kuwa naye pale kazini na hapo ndipo palianza kuchangamka. Wadada najua kujiamlia mambo. Yaani ile aibu ya miaka ile haipo tena. Wadada wa miaka leo hawana aibu wala yani bibi yake na aibu. Wao ni watu wa kunusa sehemu zenye maisha laini. Ukionekana una maisha safi, mbona utawakoma? Yaani watatafuta upenyo wa kupata nafasi kwa nguvu zote. Mimi nilikuwa najionea mashokoro mageni tu, yani Wasukuma wanasemaje mashokoro mageni maana sio kwa kujipeleka huko jamani. Wadada wote waligeuka na kuwa wawindaji wa moyo wa bosi. Na kwa vile sasa bosi huonyesha ukali na userious, waliishia kuweka nguvu kwenye muonekano na kujifanya sasa wafanya kazi bora. Wakijua bosi ndo mambo ambayo anayapenda. Kwa maana hiyo ipo siku mmoja atafanyaje? Atabahatika. Uliza sasa bosi hata alikuwa na muda na hao watu. Hata wa kuangalia msichana hata mmoja hamna. Aibu naona mimi jamani. Yaani watu wanahangaika jamani. Ila sasa wanemwangaikia hana muda na mtu zaidi, yuko busy tu kufungua matawi. Msiulize mimi naye nilikuwa nafanya nini jamani. Bosi mimi sio vitu vyangu kabisa. Kwa hiyo yani mimi sijawahi hata siku na moja kumtamani au kufanya siji kitu eti niangalie kama msichana ako. Mimi nilikuwa busy na kazi zangu. Bila kusahau crush wangu. Yes, mambo yangu yalikuwa ni kwa Henry. Huyu ndo nitamani leo kesho aniambie Selina nakupenda.
Lakini na mimi naona yani nilikuwa kama yani hao wengine, kwani niliyekuwa nahangaika nione alikuwa hana hata wazo la kuingia penzini na mimi. Ila bado na matumaini one day atakuja tu kunipenda tu. Basi baada ya kuwa nimekaa kwa Tania mwaka na zaidi, sasa niliamua kujitegemea. Maana nilikuwa najitosheleza kwa kila kitu. So nikamwambia naomba nikakae mwenyewe. Hakuwa na pingamizi. Nikaanza kutafuta nyumba. Na nilivyopata nikanunua vitu vyote vya ndani, kisha nikahamia na maisha ya kukaa mwenyewe yakaanza. Basi bwana, mahali nilipokuwa nikiishi mimi na anakoishi Henry ni barabara moja. Yani mfano mimi niko Uhasibu, alafu yeye yuko kwa Azizi Ali. So ikawa yani ananipitia na kunipeleka kazini kwa siku ambazo anakuwa anatakiwa kuwahi au siku maybe akichelewa kutoka kazini. Hivyo kuonana kwetu kukaongezeka na hiyo ikafanya sasa tuwe karibu sana. Kitu ambacho naona bosi hakupendezwa nacho. Japo hakuongea, ila kuna namna fulani tu hivi niliona hapendi. Maana ilifikia tu Henry akawa sasa hata akitoka kazini mapema kabisa lazima tu atakuja kunichukua. Nakumbuka siku hiyo bwana nikiwa zangu jikoni. Muda ulikuwa umeenda kidogo na tulikuwa tumeshamaliza kuandaa vitu kwa ajili ya kesho. Mara akaja mdada mmoja hivi, ni mhudumu tu, akafika akaniita akasema mpishi wa bosi. Msikilizaji, hili ndio jina ambalo wananiita. Sijui kwa nini tu aliamua kuniita hivyo kwamba mpishi wa bosi. Basi nikaitika, akaniambia kwamba bosi wako anakuita ofisini. Nikasema sawa. Basi nilienda kufika pale nikamwambia kwamba bosi nimeambiwa unaniita. Ya, kajiandae na maliza hapa kuweka kitu kimoja hivi kisha twende nyumbani. Sorry, nimesikia twende nyumbani. Ya, au unalala hapa? Hapana, ila tengeleni mimi na wewe tukaenda nyumbani pamoja. Yaani wewe unaongea zifu yani kwamba ni dhambi au mwenye haki ya kurudisha nyumbani Henry tu peke yake, si ndio? Msikilizaji, sasa hapa Henry ameingiaje hapa jamani? Hapana bosi, ni kwa leo naona tu asante, tayari yuko nje na nakuja, maybe tufanye wakati mwingine. Nilivyosema hivyo aliniangalia kwa sekunde kadhaa. Samani, naona naenda nje ya mipaka yangu. Nyinyi wapenzi? Hapana, sio, ila tunaweza kuwa wakati wote. Oh, kwa hiyo nafasi bado ipo Okay, unaweza kwenda. Ana maana gani kusema nafasi bado ipo? Basi ngoja niende. Basi bila kuongeza neno nilinuka na kupiga hatua kuelekea mlango nilipofika nikashika kitasa kutaka kufungua, ila kabla sijanyonga kitasa nikageuka kumwangalia bosi. Nikakuta na niangalia kwa kitabasamu. Mimi sikuelewa kwamba lile tabasamu lilinihusu ama akaamua kutabasamu tu. Nikafungua mlango na kutoka. Nirudi jikoni na kutulia kwa dakika kadhaa. Kweli Henry alifika, nikawaaga wenzangu na kuondoka. Niliingia kwenye gari, tukasalimiana vizuri tu, kisha tukaanza safari kurudi wapi? Nyumbani. Sasa story zilikuwa ni nyingi kiasi cha kufanya safari iwe fupi. Vile ninavyoenjoy kuwa naye karibu, yani nilitamani hata tuendelee, ila ndio hivyo tumefika. Usoni nilionekana kuwa na furaha, ila moyoni nilikuwa na huzuni. Nikaingia ndani na akaondoka zake kwake. Sasa nimefika tu, message kutoka kwa bosi kaingia. Alikuwa anauliza kama nimefika salama. Mimi sikujibu, nikaweka simu pembeni na kulala zangu. Asubuhi tena akatuma message, sikujibu pia. Unajua licha ya kwamba bosi ni aina ya mwanaume asiyenivutia, sikutaka kuwa naye karibu kutokana na kwamba sikutaka matatizo. Maana pale ofisini kila mdada anamcrush, ukiachana na hilo yeye ni bosi wangu. Sasa na mimi mahusiano na bosi sitaki kabisa. Habari za kuanza kuiona kazi kama kuzimu sitaki. Maana mkiachana tu jua hakuna kazi. Na ikiwepo basi jua utaona kuzimu kabla hujafa. Waliowahi kudeti na mabosi wanajua. Yaani baada ya kuachana na bosi ujue huna kazi. Na kama kazi itakuwepo, yaani hata sijani nisemeje tu. Kwa mimi sitaki matatizo na mtu. Kwa hiyo sikujibu jumbe zake hata moja. Na ikitokea kaniuliza nitajua namna tu kumjibu. Basi nijiandaa na kwenda kazini, na mara zote mimi ndo huwa wa kwanza kufika. So siku hii nilifika wa kwanza kama ilivyo kawaida, ila nilishangaa na kuta kuna kinoti kimeandikwa kwamba good morning beautiful. Hii imetoka wapi jamani? Wakati hakuna mtu aliyefika muda huu. Niliwaza na kuhisi huenda itakuwa ni mtu aliacha jana bahati mbaya.
Niliweka pembeni na kuanza kazi. Dakika kadhaa mbele wengine wakafika, wote tukawa busy na kazi. Ilipofika muda wa boss kupata chai, niliandaa kama kawaida na kumpatia mhudumu ampelekee. Ajabu, mhudumu alirudisha na kusema kwamba boss kasema nipeleke mwenyewe. Nikajua hii itakuwa inahusiana na message ambazo sijajibu. Kweli bwana, nikafika tu swali la kwanza nikaulizwa kwamba kwa nini hujibu message zangu? Message zipi hizo boss? Kwa unataka kusema kwamba hujaona? Nahisi hivyo. Niliongea kwa sana nikijisearch kwenye mfuko kuangalia simu. Oh, kumbe sina simu hapa. Samani, nikifika jikoni nitaangalia. Nilivyosema hivyo, boss alinuka alipokaa na kusogea karibu yangu. Na kisha akasema kwamba unanikwepa, si ndio? Hapana, kwa nini nifanye hivyo? Ningekuuliza wewe kwa nini unafanya hivyo. Kwa sababu huwezi kuamka tu asubuhi hadi muda huu usio umeshika simu yako. Ni kweli ni ngumu, lakini leo sijapata nafasi ya kuangalia jumbe zozote. Una uhakika? Ndio. Okay, kwa kuwa haukuziona sio mbaya. Utajibu hapa hapa. Yeah. Umefika salama? Hii ndio ilikuwa message yangu ya usiku. Oh. Jibu, sio useme ndio nini bwana. Nimefika salama boss. Okay. Good morning beautiful. Morning boss. Good. Wakati mwingine usiponijibu kwa simu, utakuwa unanijibu live. Okay, naweza kuondoka? Yeah, unaweza kuondoka. Basi niliondoka na kurudi jikoni. Muda ulienda. Ilipofika saa ya kuondoka, kabla hata sijampigia Henry kumtaarifu kwamba niko tayari, bosi alikuja na kuniambia kwamba naomba nikurudishe nyumbani leo. Bosi, please, leo tu. Lakini uko njiani tayari. Anaweza kugeuza. Nitamani kuendelea kukataa, ila nikaona acha tu nikubali. Thank you. Naweza kukuomba kitu tafadhali? Yeah, wewe niambie tu. Unaweza kusubiri nitoke unikute kule mbele kidogo? Nilimuomba hivyo ili kuepusha minong'ono kwa watu. Maana wakianza kuona hapa naondoka na bosi, minong'ono itaanza ese. Wataanza maneno ya chini chini na mimi skendo ni maji na moto. So nikaomba hivyo. Bosi aliniangalia kwa makini na kuuliza kwamba utaki watu waone kuwa umepanda gari langu? Hapana, ila okay, haina haja ya kujieleza. Fanya unavyoona ni sawa kwako. Asante. Niliongea na kuchukua pochi, nikatembea kweli hadi mbele kidogo. Akaja na kusimama, nikafungua mlango na kukaa. Njia nzima nilibehave kama vile sijawahi kukaa naye karibu. Muda wote nilikuwa busy na simu na yani hata kukoa akawa ananiangalia tu. Na tulipofika nyumbani nikashukuru na kushuka, nikaingia ndani naye akageuza na kuondoka. Dakika kadhaa mbele akanitumia ujumbe kuwa amefika salama. Nilitaka kutokujibu, ila sasa nilivyokumbuka alichokifanya asubuhi nikaona najibu baba. Nikajibu. Akasema kwamba okay, hongera kwa kufika salama. Nikasema asante, nikutakia usiku mwema. Basi usiku ulipita kama kawaida. Asubuhi niliamka tu na kukutana na ujumbe wake. Kishingo pande tu nikajibu, na ni kama vile yani huwa anakaa kisubiri nimjibu. Maana nimetuma tu dakika hiyo akajibu. Huu mchezo wa kunitumia message uliendelea kwa kasi sana. Nikawa sina jinsi zaidi ya kujibu. Hajaishia kwenye message tu. Mara kadhaa aliomba kunirudisha nyumbani na wakati mwingine nafasi ya kupata chakula cha pamoja, ila vyote niligoma. Mdangu niliona ni kama mwenye haki nao ni Henry pekee. So mimi sikumpa, na ikitokea akalazimisha sana kunirudisha nyumbani, basi njia nzima nitamkalia kimya. Kiufupi nilimuonesha kila njia kuwa simpendi, lakini hakuwahi kukata tamaa. Nikaona huyu matendo hayamtoshi, natakiwa kumwambia tu face to face. Yes, leo nitamwambia, na natumaini itakuwa ni mwisho wa kutumiana message ya kuomba sijui tutoke mara vile. Kwa hiyo niliamua hivyo bwana. Nakumbuka siku hii hakufika kazini asubuhi wala mchana. Alikuja mida ya jioni hivi na nilikuwa busy sana, so nikasubiri ubize uishe. Bahati mbaya nilipomaliza kazi
alikuwa tayari kashaondoka. Naona siku hii bwana alikuwa na ratiba nyingi. So swala la kuonana likaa limefeli. Nikaona sio mbaya. Hata kesho nao ni siku. So nikachana nao na kumsubiri Henry ambaye aliniambia kwamba leo atachelewa kidogo. Kwa hiyo muda ambao nilikuwa namsubiri nikawa nimekaa na meneja. Sasa wakati tunapiga story 1 2 3, meneja au unaweza kumuita Madam Messi akaniita na kuniambia kwamba nikwambie kitu mdogo wangu mrembo. Nikaambia ndio, niambie. Hivi una habari kwamba bosi anakupenda? Nini? Mimi nimesema una habari kwamba bosi anakupenda? No, yani bosi gani kwanza? Jamani. Kwani tuna mabosi wangapi? Unamaanisha Mr. Enzo? Yeah. Madamu muone vibaya. No. Kwa nini uone vibaya? Wewe kila mtu hapa anajua kuwa Mr. Enzo anakupenda kufa kuoza. Hivi unamjua vizuri huyo mtu ama? Anaweza kuwa anaigiza tu ila sio kweli. Sasa kwa nini aigize? Hebu sikia mdogo wangu. Kila binti hapa anatamani kupata nafasi ulioipata wewe. Ile wameambulia patupu. Kwa hiyo changamka. Unajua dunia leo kupata mwanaume anayekupenda kama vile anavyokupenda bosi ni ngumu sana. Wewe shanga tu. Msikilizaji, huyu katumwa nini? Yeye huo upendo wa bosi kwangu kauona saa ngapi? Kama sio ombea ni nini? Niliwaza tu na kujichekesha, kisha nikaambia kwamba mnachoona nyie ni hii ya kupewa lift tu na kuingizwa kazini bila hata interview. Basi mnahisi kwamba mimi napendwa Nyie mimi namfahamu bosi kabla hata ya kuja hapa. Kwa hiyo masuala ya upendo sijui hisia hakuna. Yule jamani yuko busy na mambo yake basi tu. Yaani wewe kama umeshindwa kuona ni wewe. Ila sisi wa pembeni tunaona, na yani anakupenda upendo wenyewe kabisa dada. Na mara nyingi tukiwa kwenye kikao kuna namna anakuangalia sana. Watu tunatamani na sisi tungeangaliwa vile na watu wetu, ila wapi. Yaani huwa anakuangalia kwa jicho fulani hivi hadi unahisi kabisa ule upendo na kiu ya kukuona karibu mara kwa mara. Unapendwa bwana. Msikilizaji, huyu nasema tena katumwa. Sio bure. Yaani anaongea hadi kwa vitendo. Nilimwangalia namna anavyoongea nikaambia kwamba madam, achana na hii mada tafadhali. Ina maana hutaki hii nafasi ama? Madam, nafasi gani? Yaani mimi nitoke na bosi. Yaani matatizo ulionayo yanatosha sana, so akae mbali na mimi. Ama kweli upele umpata. Haya, mimi nimesema tu. Niliona ngoja mbadilishe mada, tukahamia kwenye story nyingine. Dakika zikasonga na Henry akawa amefika. Nikamwaga madam na kuondoka. Sasa siku hii sikuwa na mood ya kulala nyumbani kwangu. Nikaona nikalale kwa BFF wangu. So nikamwambia Henry anipeleke kwa Tania. Hakuna pingamizi, akawasha gari tukaanza safari. Njia nzima nilikuwa namwangalia na kutafakari maneno aliyoniambia meneja. Moyoni nikatamani Henry ndo angekuwa ananipenda vile. Lakini haipo hivyo. Na sijui hata kama kuna muda ananifikiria au kuniona kama mwanamke. Na inakuwaje mtu unayempenda anakuwa hana muda na wewe wala hawazi kuhusu mapenzi na wewe, ila yule ambaye hutaki ndo anaonyesha kukutaka. Hii dunia. Basi bwana, nifikishwe nyumbani kwa Tania, nikamshukuru Henry pale, kisha nikashuka na kugonga geti. Sikusimama sana, Tania akaja kunifungulia. Tulikuwa na muda kidogo hatujaonana, so alivyoniona tu alinihagi kwa furaha na kunikaribisha ndani. Nikaingia na kufika nikakaa kiuchovu sana. Tania akaniangalia na kuhisi siko sawa. Akakaa pembeni yangu na kuniuliza kwa upole tu akasema, vipi sweetie, mbona kama hauko sawa? Basi mimi kuulizwa hivyo nilishusha pumzi ndefu na kusema kwamba nimechoka kuwa single. Nilivyomjibu hivyo, alivuta mdomo na kusema kwamba, wewe umetaka mwenyewe dada mrembo. Hivi unakaaje single mwaka na nusu kabisa? Sasa Tania, wewe unataka niwe na mtu nisempenda? Mimi sijasema wewe na mtu usempenda. Ila hiyo pia haina maana ya wewe kukaa single muda wote huo, Au ngoja, yani unataka kusema kwamba bado unamweka Henry kwenye akili yako? Sasa unataka mimi nimweke nani? Yesu. Yani wewe. Kwa hiyo muda wote huo yani bado tu unaota kuwa na Henry. Hebu acha ujinga basi, Wewe juu yani kama kuwa watu wengine wanaishia kuwa macrush tu. Ila kwenye mapenzi hawaingii wala kufaa, Sikiliza, Henry hajawahi hata kukupenda, Wewe siji mtu mwaka wangapi sasa. Alafu kipindi chote hicho hajawahi hata kusema kwamba nakupenda wala kuonesha kwa matendo. Hii ina maana hakupendi.
ila yupo tu na ukumbusha kwamba tena crush ni crush. Tena hawa watu bwana hubaki kuwa macrush tu. Sasa wewe endelea tu kukaa hapo. Endelea kukataa watu ukisubiri kwamba eti utapendwa na Henry. Utazeeka bibi wewe. Nasema mbona kama unanifokea? Mimi nakufokea ndio. Eti nimechoka kuwa single. Na umekaa kusubiri ni jitu ninalokula tu raha bila hata kukuwaza. Si wazimu huo? Hebu amka kwenye usingizi bwana kabla hujafikia umri wa kuomba muujiza. Bwana mimi naenda zangu kulala. Asa unaenda wapi? Mkaa hapa bwana. Nipe habari za Enzo kwanza ndio ukalale, maana siku hizi hata haumzungumzii kabisa. Kwani leo mbona mnamtaje sana huyo mtu? Nani mwingine kamtaja? Alafu sinaambia umepata BFF mwingine huko Umepata BFF mwingine huko kazini kwako Walai nitamnyoa nywele kwa majivu ya moto. Pele koko hivu wako huko. Sawa. Ila naambia basi kwanza jamani Kwanza nani anakuwa anamzungumzia bosi wetu na kwa nini? Si manager. Alikuwa anasema eti bosi anakupenda, mara sijui tukiwa kwenye kikao huwa anakuangalia sana bla bla. Bla bla nyingi tu hatimaye mtu ameongea nilichokuwa anakuambia kila mara. Selina, mimi nilisema huyu mwanamume anakupenda. Na ndio maana hata alivyojua kuwa umemdanganya bado akuchukia zaidi tu akakuweka karibu zaidi. Ila wewe sasa ulivyo mbishi unaona kama mtu unataka kukutupa hivi kwenye tanuru la moto. Lakini mimi sitaki kudate na bosi wangu. Kwani kuna shida gani ukidate na bosi wako? Utakufa au utachunika? Sasa kuna unakuwa hivyo. Tania, unajua na aina gani ya mwanaume ama wanaume ninaowapenda? Yaani bosi hayuko hivyo kabisa. Kwa hiyo wewe uko tayari kumwacha handsome mwanaume mwenye pesa zake na muonekano nadhifu kisa tu yuko serious sana? Yaani wewe unataka wanaume wanaocheka tu hebu acha ushamba binti. Mwanaume shupavu sio kucheka. Na kwanza wewe kicheko chake cha nini? Au utakuwa unakula hicho kicheko? Hata kama nini, hebu acha ufala bwana, changamkia fursa, enjoy maisha mtoto wa kike. Alafu ona mfano tazame kwa mfano mimi hapa umeona mfano kwangu mimi. Hao wanaume niliokuwa nao wa kucheka ovyo. Hebu wewe nitazame tu mimi mwenyewe amenifikisha wapi? Hakuna zaidi tu ya kunipa mikosi tu, lakini ona sasa mwanaume wangu mmoja tu. Kidume changu. Kauli moja tu. Leo najifanya jiona malkia. Tania naomba nikalale. Kwa hiyo namkubali au namkubali nani? Si Enzo. Kwani mimi nimesema nanipenda hadi useme kwamba nimemkubali? Nachoka mimi jamani. Haya mama nenda kalale. Usiku mwema. Niliongea na kuinuka nikaingia kitandani na kulala. Nilijitahidi kutuliza akili ili walau nipate usingizi. Ila sikuweza. Kichwa kilikuwa kizito kusasa akili ikijaa mawazo. Nikajikuta tu naishia kujigeuza kama kinyonga tu. Basi mwisho nikaamka na kwenda sebleni ambapo nikakuta Tania akiwa busy kubebishana na bibi wake. Nikajikaza kukaa dakika chache nikashindwa tena na kuamua kurudi chumbani. Kwa jinsi nilivyohangaika ule usiku ni Mungu tu anajua. Ila mwisho siku nilikuja kulala japo kibichi sana, lakini afadhali hata nipata muda mfupi wa kulala. Asubuhi yake niliamka mapema tu nikajiandaa na kwenda kazini. Kufika tu nakutana na bosi akinisubiri. Alivyoniona tabasamu nono kama vile mdada anayependa pesa kaona fuko la pesa. Mtu ukiwa umtaki aisee ni matatizo tu. Yaani unajua mimi nitamani hata niyeyuke ili mradi tu nisiongee naye. Ila huo uchawi sasa sina. Nikakaza tu na kumsalimia. Habari za asubuhi bosi. Nzuri. Vipi unaendeleaje na hali? Naendelea vizuri. Ni vyema kama uko sawa. Nilikumisi nikaona niwahi ili nikuone kabla hujachoka. Asante sana. Alafu bosi nilikuwa nataka kuzungumza na wewe. Sorry. Nipe sekunde chache. Aliongea na kupokea simu iliyokuwa ikiita, na muda huo wengine wakafika na kufanya sasa nisiweze kuongea kile nilichotaka kuongea. Kwa mara nyingine tena nimefeli kumueleza, ila haina shida nitamueleza tu wakati mwingine. So niliachana naye akaingia ofisini kwake na mimi nikaenda jikoni na kazi zikaanza. Siku hii pia alikuwa busy na aliwahi kuondoka hata kabla jioni haijafika. Basi muda ulisogea, hatimaye muda wa kuondoka ukafika. Henry akawa sasa nje kama kawaida yake.
Nikaagana na wenzangu pale na kwenda kupanda. Sasa bwana, baada ya kupanda kwenye gari la Henry, akaniuliza kwamba Selina, hivi mpenzi wako anajua kuwa una best friend wa kiume? Kwa nini muulize hivyo? Bwana wewe nijibu kwanza, sina boyfriend mimi. Hebu acha masiala basi. Una boyfriend, unaishije sasa? Naishi kwa pumzi ya Mungu tu, kwani kuna shida? Ipo tena kubwa bwana. Yaani wewe mrembo kama wewe uwe single. Haiwezekani bwana. Haya, wewe endelea kutokuamini. Na kwa nini muulize hivyo? Mimi muuliza tu kwa sababu sijawahi kukusikia ukisema kwamba leo baby atanifuata. So nikataka kujua tu kama yuko comfortable mpenzi wake afuatwe na best friend wa kiume, ili hali yeye yupo. Inawezekana tu asiwe na neno. Kwani kuna ubaya gani? Wewe ubaya upo. Maana unajua unakuwa na mwanaume afu anaruhusu uwe na best friend wa kiume. We jua jamaa hana mpango wa kudumu na wewe. Maana unajua naona hivi nilivyo na wewe, yani mimi siwezi kutaka mpenzi wangu awe hivi na mwanaume mwingine. Na kwanza kwa nini awe na best friend wa kiume? Kwa maelezo yako inaonyesha sio sawa kuwa na urafiki baina ya mwanamke na mwanaume, si ndio? Mimi sijakataa, ila habari za kufuatana kama hivi mimi na wewe ndo siwezi kuruhusu ziwepo. Alafu nikuulize, hivi kwa nini bado uko single? Kwa sababu nimeamua. Wewe huwezi kuamua kuwa single bwana. Wewe sema kwa nini? Kweli nimeamua. Hakuna bwana. Okay, kuna mtu nampenda. Kuna mtu unampenda? Yeah. Na huyo mtu anakupenda pia? Sijui. Hujui na uko hapo unasubiri nini sasa? Unasubiri ajue lini? Au wewe ujue lini? Hiyo lini mimi sijui, ila nasubiri tu na mimi siku moja atanipenda. Wewe sikia, angalau taratibu mwingine. Hayo mambo ya kumpenda mtu na kusubiri hadi aone upendo wako, achia waindi. Muda unaenda hivyo. Hapana, mimi naamini ni wangu tu. Unaamini ni wako ili hali hajawa wako. Umeanza kupandwa na wazimu. Kweli mimi naamini hivyo. Selina, sikiliza, huyo mtu hakupendi wala huwezi kuwa naye, so usipoteze muda wako. Alivyosema hivyo, nilikaa kimya, nikabaki na muangalia tu. Niangalie nini? Usinitolee macho, wewe mpe nafasi mwanaume mwingine, achana na huyo kwenye mawazo huyo. Sasa what if nikisema huyo mtu ni wewe? Msikilizaji, nilivyosema hivyo, alifunga breki kwa nguvu, nusu nichomoke kwenye kioo. Pona yangu tu nilikuwa nimefunga mkanda. Bwana we, baada ya kufunga breki kwa nguvu, aliniangalia kwa mshangao sana, akauliza kwamba umesemaje? Nimesema vipi kama nikisema huyo mwanaume ni wewe? Sijui neno gani ambalo niliongea la kuchekesha, ila ghafla tu jamaa alianza kucheka kama katekenywa vile. Alicheka sana tu. Akasema kwamba wewe unatania, si ndio? Hapana, Mr. niko serious. Wewe huwezi kuwa serious hivi Selina. Yaani umekosa wanaume wa kuwapenda hadi uje unipende mimi? Yaani umeweka upendo sehemu mbaya sana Selina. Yaani nakuhurumia mno. Mimi huyu ni wa kupendwa na wewe. Hebu sikia, mimi sitaki kujua kama umeanza lini, ila kwa wema na kwa usalama wako pamoja na urafiki wetu ni kwamba mimi sikufai. Yaani namaanisha kabisa sikufai. Na kama hizi treatment zangu ndo zimefanya umenipenda kwa kuhisi labda mimi nitakuwa nakupenda, you are wrong, kwa sababu mimi siko hivyo ulivyo Selina. Yaani mimi nilivyo hivi na ninavyokuwa kwenye mahusiano ni tofauti. Yes, mimi nakutreat vizuri, ila haina maana kweti mimi ni mwema kwa hatima yako msichana. No. Umenielewa? Mimi sikufai bwana. Na kwanza mimi siwezi kututi na rafiki yangu. Yaani kwangu ukishakuwa rafiki tu basi, jua huwezi kuwa mpenzi wangu. Kwa sababu mimi naheshimu rafiki na amani yangu ya moyo pia. My friend, tafuta tu mwanaume atakayekufaa, ila sio mimi. Yaani kwangu utabweka kama jibwa koko. Henry, mwachi basi matani tafadhali. Mimi naonekana kama natania. Wewe. Mimi sikufai. Na kwanza sina malengo ya kuoa leo wala kesho. Swala la ndoa sina kabisa. Yaani hapa nilipo na watoto wawili. Najua ile ulijui. Ila ujue mimi na watoto wawili na mama ni tofauti. Na sina mpango wa kuoa hata mmoja wao. Kwa hiyo yani linda tu moyo wako na furaha yako kwa ajili ya mume wako. Mimi natumaini umenielewa. Na kama nimekujibu vibaya samahani, ila huo ndio ukweli.
Wewe ni binti mrembo, umetulia, una akili na umetokea familia bora yenye hofu ya Mungu. So unastahili kuwa na mtu atakayekupenda, kukuheshimu na kukuthamini kama mke. Umesikia binti? Msikilizaji, ukweli unaumaga. Ukweli unakuaga mchungu sana, sio poa. Yaani niliambiwa ukweli badala ni furahi, ila nijisikia vibaya. Moyo ukawa unaniambia omba hata uwe unapewa game tu. Akili kanaambia hivyo kwamba niwe napata show tu, hata kama hakuna future, lakini niwe napata show. Akili kanaambia hivyo, we ya nini? Kwa wale mnaosikiliza Fifi, si mnajua kilichotokea? Akili kanaambia wewe yatakukuta ya Fifi. Ulie uzikwe. Kiherehere cha nini cha kujifanya crush? We hapana. Kiherehere kaishia pale pale. Kwa nini nifikishwe nyumbani bila hata kujua tumefikaje? Maana akili yangu ilikuwa mbali mno. Nilishtukia tu naambiwa tumefika. Basi kipole nikashuka na kuingia ndani. Kufika nikampigia simu Tania, nikamweleza kilichonikuta leo. Tania akaniambia kwamba oya, piga magoti mwambie Mungu asante, maana huu ni muujiza. Yaani umemshika shetani shorubu na akakuacha kwa wema. Aisee binti, una neema yako dada. Tania, hebu naomba nilale. Nilikuwa nakujulisha tu hilo. Wewe lala tu. Ukilala hiyo ndoto itaishilia huko usingizini. Bye. Msikilizaji, nilikata simu na kuweka pembeni, nikajilaza kwenye sofa na kuzama katika dimbwi la mawazo. Mara simu ikaingia, kuangalia anayepiga ni bosi. Yaani niliangalia ile simu. Niliangalia ile simu ese hadi ikakata. Akatuma ujumbe akasema kwamba hello, natumaini umeshinda salama na umefika nyumbani salama. Nimepiga kutaka kusikia tu sauti yako, lakini nahisi utakuwa umelala. Sio mbaya. Nitakuona kesho, ulale usingizi wa mtoto mchanga. Bye. Nilisoma meseji yake mara mbili na kukumbuka maneno ya Henry, nikakumbuka na namna anavyopambana kuwa karibu yangu pamoja na kwamba namkwepa sana. Nilishusha pumzi tu ndefu na kuweka simu pembeni, nikalala pale pale kwenye sofa. Kesho yake asubuhi nilifika kazini kama kawaida. Nikakuta bosi kashafika na alikuwa kasimama kwenye mlango wa kuingilia jikoni. Bila kuuliza ni kwamba nilikuwa nikisubiriwa, maana baada ya kunisalimia tu alinitakia siku njema na kupiga hatua kuelekea ilipo ofisi yake. Sasa nikabaki na muangalia tu kwa namna fulani hivi, nilimwonea huruma na kujisikia vibaya kuona anavyoonesha bidii mahali pasipo onesha matumaini. Kwa mbali nikasikia sauti ndani yangu ikiniambia kwamba hebu punguza basi. Punguza ukaidi, mpe basi hata nafasi hata ya kuwa tu karibu tu na wewe. Uone kama anakufaa ula. Kweli bwana, nikasikiliza sauti, hotea kilichotokea msikilizaji. Ukisikia ni vema mtu ukaisikiliza sauti yako ndani, ndio hii. Yaani ukisikia kwamba mtu anakuambia ni vema mtu kusikiliza sauti yako ndani, sasa ndio hii. Yaani kitendo cha kusema sawa nitampa nafasi, basi mlango wa upendo ukafunguka. Na sio kwamba eti nilimpenda siku hiyo no. Ila nakumbuka baada ya pale nilianza kujibu meseji zake vizuri tu, akiomba kunirudisha nyumbani, nikawa nakubali. Japo sio mara zote, mara moja tu. Yaani mtu katee bwana, sio kila siku tu yani utaonekana rais bure, hapana. Basi bwana, nafasi nilizoanza kumpa Mr. Enzo zilianza kuzaa matunda. Bila kusahau dina za hapa na pale hazikosi. Zawadi mbalimbali tena kama maua nini. Ilifikia tu mpaka nikaona sana hapa naweza nikageuka nyuki muda wote hapa, maana yaani ukikaa kidogo tu unaletewa maua, unasema hapa atakaa miezi. Mara ila hapa lingine nikaona nyuki mie ninatengenezewa mizinga tu hapa. Haya bwana, baada ya miezi kadhaa, kwanza sio miezi kadhaa, ni mwezi mmoja tu, jamaa kaona hapa nikiendelea kujifanya mfalme wa mahaba nitakuja kuibiwa bure. Mwisho wa siku mahaba yangu yatageuka kuwa matendo ya huruma. Basi jamaa akarusha nyavu baharini. Samaki mie nikawa sasa naikwepa tu. Mara kama nataka kuingia, mara kama staki. Wasiwasi tu ndio ulikuwa unanisumbua. Kidume akasema, sikia Selina, nipe nafasi moja tu alafu uone nitakachokufanya. Nikamwambia lakini Enzo, sisi akasema ninajua kuwa mimi ni bosi wako, lakini hakuna mahali palipoandikwa kuwa bosi hatakiwi kumpenda mfanyakazi wake. Na kama papo basi niko tayari kukiuka masharti. Kweli unanipenda? 100%. Na kama wewe unahisi upendo wako ni dhaifu au hunipendi kabisa,
ondoa shaka na wala usijilazimishe kunipenda. Ila nipe nafasi tu ya kuwa mwanaume wako tu, kama ni upendo tutatumia wa kwangu. Msikilizaji, sasa hapa mimi nakataaje? Kashasema tutatumia upendo wake, nakataaje sasa? Siwezi kukataa, tutatumia huo upendo wake kama alivyosema, na ikitokea tukaachana basi itakuwa bahati mbaya tu. Ila sasa kabla tujaachana, my friend, nitajijenga vya kutosha. Yaani lazima nitengeneze vyanzo vizuri vya pesa ili hata kesho tukiachana na kazi ikafa nisiyumbe. Haya, baada ya kubembelezwa na kujifikiria kwa kina, niliamua kumkubali, tukaanza mahusiano rasmi. Nyie, huku duniani kuna watu wanajua kupenda bwana. Yaani Enzo, nilindiwe tu jamani. I say, kupendwa ni raha sana. Nasemaje? Kupendwa ni raha sana. Sikiza vizuri asi. Kupendwa sio kupenda, kupendwa ni raha sana. Mtoto wa watu nilikuwa najua anapendwa bwana. Yaani wiki za mwanzo niliona kama maigizo ya mbele huko. Nikanajiuliza kwa wasiwasi, ni kweli au unategea mtego tu? Ila moyo ukaniambia kwamba relax binti, uone maana halisi ya upendo. Sasa mimi nani nianze kuongea wakati moyo unaniambia ni relax? Nikatulia bwana. Kijana kila leo akazidi kuongeza udambu. Mimi nilikuwa na kaza tu, hata kumpa kisi na kaza, ila nikaona hebu ngoja njitoe mazima bwana. Siku hiyo bwana mwenyewe tu nikamwambia kwamba nakuja, nikitoka kazini nitakuja kwako baby. Akanambia okay, karibu mama. Usichukue usafiri wote naambia tu ukimaliza mimi nitakuja kufuata. Sawa malikia wangu. Kuambiwa hivyo nikataka ukataa bwana, ili tu nibembelezwe. Nikaambia kwamba no honey, nitajua mimi nitachukua tu bajaji wala tusijali. Akasema hey mama, nitakuja kuchukua okay? Lakini ukiendelea kubisha nitakufinyia. Sawa, ina shida. Okay, kuwa makini. Sawa baby. Simu ikakatwa, tabasamu likamwagika mwa. Haya. Nilifanya kazi chap na nilipomaliza nikamtumia message kwa nimemaliza, unaweza kuja. Akaniambia okay sweetheart, nipe dakika kadhaa tu nitakuwa hapo. Kweli baada ya kama dakika 40 hivi akafika, nikainuka na kutembea kwa maringo mwenyewe hadi kwenye gari, nikaingia akanihagi pale. Sasa ili kumzuzua nikampa kisi la juju tu. Akaniangalia tu kwa macho fulani hivi like unataka nini? Niseme nini mie zaidi tu ya kutabasamu tu na kuonyesha viaibu fulani hivi. Haya, mpenzi wangu wewe bwana, kabla ya kuendesha akaniambia kwamba niweke miguu yangu mapajani mwake, yani aendeshe huku sasa akichezea miguu. Mambo mazuri kama haya nakataaje? Chap kwa haraka nikainua miguu nikaweka kama alivyotaka. Safari ikaanza, mkono mmoja kwa unaendesha, mwingine unacheza na miguu. Jamani, tulifika nyumbani nikajua nafika naoga na kulala, ila nikakuta nimeandaliwa kitu fulani hivi kushtua tumbo kidogo. So tukapiga pale, na baada ya hapo akaniuliza kwamba utalala na mimi kitanda kimoja ama utalala mwenyewe? Utalala na wewe. Nilijibu sasa nikimwangalia kwa macho aliyojaa usingizi wa kikubwa. Akatabasamu na kusema okay. Msikilizaji, toka tunaanza mahusiano sikutaka ukaribiano wote ule unaohusiana na amri ya 6. Na yeye hakutaka kuforce wala hakuweka hilo kama kipaumbele. So baada ya kukubali akaniambia kwamba twende nikuoneshe bafuni uoge. Basi kufika chumbani akanipa taulo na kunionyesha bafu lilipo. Nikaambia kwamba mimi naenda kuoga mwenyewe. Basi bwana. Nilipomwambia hivyo nikamuuliza pia, kwani wewe hauogi? Sasa ni kijana gani atakayepewa nafasi hiyo ya dhahabu na haikatae jamani? Hayupo, si ndio? Basi tukaenda wote kuoga bwana. Yaliyotokea huko na usiku huu ni story ndefu sana, isiyotakiwa hata kusimuliwa hapa msikilizaji. Ila tu ulikuwa ni usiku bora kuliko yote iliyowahi kutokea. Na naweza kusema baada ya usiku ule ndo nilianza sasa kumpenda. Sio uongo bwana. Baada ya usiku ule ndo nilianza kumpenda jamani. Na mimi kwangu safari ndo ikawa imeanza hivyo. Mahusiano alinoga, so michezo, out vacation, zawadi na hadi za kutosha. Mwisho nikabeba mimba. Nikajua habari yangu kwisha. Hapa ni Mungu tu asaidie. Ila Mungu akaniona bwana, kwani baada ya kumwambia kuwa nina ujauzito alifurahi, na wiki hiyo akaenda nyumbani. Taratibu zikafuatwa, nikaja kufunga ndoa naye nikiwa na mimba ya miezi 5. Niseme tu nilichukia, maana nilipania harusi yangu, ila kutokana sana uchovu wa mimba sikuweza hata kuifurahia kama nilivyotaka. Lakini yote ni mema, si ndio? Kucheza ama kutokucheza yote ni sawa tu, kikubwa ndoa ilipita. Sasa kabla sijaondoka
Naomba nijibu swali ambalo mimi mwenyewe nilikuwa namuuliza kila siku. Swali gani hilo? Ni lile kuwa alijuaje kama mimi sio Tania, na ikawaje baada ya kujua hakuongea wala kuonesha tofauti? I say, msikilizaji, baada ya ndoa kufungwa bwana, ndio nikaambiwa siri iliyokuwa nyuma ya pazia. Tania nikimkamata na mvunja nyonga. Hivi kuna mtu anaweza kuamini kuwa yote aliyofanyika ilikuwa ni mchezo wa Tania? Hatuelewani? Nisikilize vizuri msikilizaji. Yaani hakukuwa sijui baba yake kumtafutia mtu, ila kumbe Enzo aliniona kupitia status ya kaka yake na Tania na akawa amenipenda bwana. So akaomba mawasiliano yangu, ila kaka yake na Tania akamwambia hana na kumtaka amtafute Tania, alafu Tania ndo atampa namba zangu. Binti naye kutafutwa akamwambia huyu ili umpate inabidi mwanzie mbali. So zikachorwa pale plani, zilichorwa kama plani 2 hivi. Ya kwanza ni ile ya kwenda kuonana naye badala yake. Halafu plani ya pili ni kuhusu kazi. Japo kwenye kazi Henry hakuhusika, nikiwa na maana kwamba ndio alitafutwa na Tania na kumwambia anitafutie nafasi ya kazi, ila hakumjuza kuwa wanatengeneza mazingira ya mimi na Enzo kupendana. Nilichoka sana kubaki na shangaa. Yaani na maana muda wote nilikuwa kwenye mchezo bila kujua. Enzo alicheka na kusema kwamba achana nao bwana, kikubwa umeshakuwa wangu, na unajua mimi sikutaka kukupata kwa urahisi, nilitamani tuwe tofauti na ilivyokuwa. Yaani mna tabia mbaya nyie. Na nisimuone Tania walai. Yaani nitampiga nazi ya kichwa. Sasa unampigaje wakati amekupatia mume, Ila unajua nini mke wangu? Achana mimi. Sikia basi, sitaki. Mrembo wangu, punguza basi kisirani. Okay, sema unataka nini? Mara ya kwanza kuona picha yako nilikuwa na mwanamke mzuri sana. Kwa sasa hivi baada ya kunipata na kunitia mimba unaniona kama beberu, si ndio? Hapana. Na kuona mzuri kuliko jana. Mke wangu, wewe ni mwanamke mrembo sana kuliko wote niliwahi kuona, na najivunia sana kuwa mwanaume wako. Yeah. You're so beautiful. Naomba hela. Msikilizaji, maneno na pesa tafadhali. Baada ya mimi kumuomba hela alisonya na kutaka kuondoka, nikamshika kumzuia. Nilivyomzuia akaniambia kwamba wewe, okay, unataka shingapi? Maana naona kama unanitafutia tu sababu ya kunilaza njaa. Basi bwana, nilinyosha vidole kuonyesha kiasi cha pesa ninachohitaji. Akachukua wallet yake na kunipatia. Nilikenua meno yote nje na kumwambia kwamba njoo mwanangu ulale kifuani kwa mama. Basi jamani, mimi mpaka hapa sina la kuendelea, si ndio? Tumemaliza. Kwani kuna kingine ambacho nakitaji msikilizaji? Story imeisha. Sina la ziada. Nikushukuru sana kwa kuwa pamoja nami kuanzia sehemu ya kwanza mpaka tumefika hii sehemu ya mwisho. Najua ndio sehemu ya pili na ilikuwa ya mwisho of course, lakini tumeenjoy vya kutosha. Tumeona mambo yanavyokwenda murwa kabisa. Mtayarishaji Rita Story niliyekusimulia ni mimi Lucas Lumbas. Mapenzi yake tu Mwenyezi Mungu atukutanishe kwenye simulizi nyingine inayofuatia. Na nadhani story zinazofuata ni pamoja na dada yetu Chuchu. God be with you till we meet again. Bye bye.